katika wakati huu. Mungu aweze kutubariki. Tuweze kuomba. Aishie juu mbinguni, tukurudishia shukrani kwa vile umekuwa pamoja nasi. Ni wakati mwingine mwema ambapo tumeona ya kwamba tukiwa wanafunzi katika vyuo vyetu, hebu tuweze kuwa ambassadors of Christ katika vyuo hivyo. Na vivyo hivyo katika hali yetu tuweze kuwaonea wenye mahitaji, wagonjwa na walio na mahitaji tofauti, wafungwa, tuweze kuwatembelea, tuweze kuwapa tumaini la kukua mara ya pili. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba umetusikia kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Na Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu. Je, kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu. Wanaomwamini na kuungama, mara moja wale husamehewa. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamwona. Msifu, msifu, dunia sikia. Msifu, msifu, watu wafurahi. Na uje kwa Baba, kwa Yesu Mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Tunapatika kupata wageni siku ya leo. Wa kwanza ni Nyosia 2 Youth ambao wanatoka katika wilaya yetu ya Nyosia. Then tuko na wageni kutoka Birongo Township ambao wanatoka Birongo District. Riondoga Station. Karibu sana wageni wetu and feel at home.
atengeza njia zako, atengeza mipango yako. Mtafuta ukaribu nafasi, maana anasikia hitaji lako. Bwana wetu, paza sauti ya uponyaji maishani mwetu. Bwana tawale, maana yeye ni kinga kamili na mtoa amani kwetu sote. Bwana wetu, paza sauti ya uponyaji maishani mwetu. Bwana tawale, maana yeye ni kinga kamili na mtoa amani kwetu sote. Bwana wetu, Hayo yote yako chini ya uongozi wa Kiss FM Digital, iko live under the umbrella of Kiss FM 94.1 FM. Yuna mipango yake kwa walimwengu, mipango ya maendeleo kwa wana wake. mpenda unayoyatenda yatahesabiwa katika kitabu kile cha hukumu. Mipango yako na iwe ya kumtukuza Mungu. Paza sauti ya uponyaji maishani mwako. Yuna mipango yake kwa walimwengu, mipango ya maendeleo kwa wana wake. mpenda unayoyatenda yatahesabiwa katika kitabu kile cha hukumu. Mipango yako na iwe ya kumtukuza Mungu. Paza sauti ya uponyaji maishani mwako. Paza sauti ya uponyaji maishani mwetu. Bwana tawale, maana yeye ni kinga kamili na mtoa amani kwetu sote. Bwana wetu, paza sauti ya uponyaji maishani mwetu. Bwana tawale, maana yeye ni kinga kamili na mtoa amani kwetu sote. Bwana wetu, paza sauti ya uponyaji maishani mwetu. Bwana tawale, maana yeye ni kinga kamili na mtoa amani kwetu sote. Bwana wetu, Amina. Hao abana bukere batero gotero kubona lingo iguya. Eba wache bamanya gotero kuliko gonguna. Pasa sauti. Bwana anafanya nini? Tulikuwa na wageni. Sasa niliwaambia tuko live Kiss FM Digital under 94.1 Kiss FM. Eredia nene enkayo mugusi gusiengima. Igonda te kwaligania Birongo Township Church Choir kwanza. Tubuate chikwaya chikoro kwa Isato Birongo Church Choir Township. Tubuate Women Ministry au Dorcas na basai babo. Na kimwegete kanisa hiyo. Hiyo kanisa mnasikiaje? Kanisa imekuja na youth, imekuja na church choir. Mpaka elders wa hiyo choir. Mnasemaje? Tunawapatia nafasi hii church choir kwa wimbo, ambapo mgeni wetu wa publishing ako mwanakwaya kwa hiyo kundi. Amina.
So tuwapatie nafasi kwa ajili ya wimbo, wakifuatwa na youth wao. Church choir ikimaliza, Birongo Township youth wataingia. And we are privileged to have our friends from town, Kisii town, Gekomu Adventist men wameingia kwa mpigo. Karibu wazee wa Gekomu, watandamana na kwaya yao mzima ambayo itajumuika nasi kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Karibu sana Township Birongo. Wakati mwana wa Mungu ataporejea kuja kuwachukua wale washindi, watamlaki toka mbinguni, mfalme wa wafalme. Parapanda ya Bwana italia wakati mwana wa Mungu ataporejea kuja kuwachukua wale washindi, watamlaki toka mbinguni, mfalme wa wafalme. Itakuwa ni siku ya furaha yenye matumaini ya kumaliza shida za dunia hii. Washindi wote tutapana Yesu mawinguni kwenda mbinguni. Malaika mlangoni kutukaribisha, wenye dhambi wote siku hiyo kilio. Nafasi yako sasa rekebisha, mlango wa rehema utafungwa. Itakuwa ni siku ya furaha yenye matumaini ya kumaliza shida za dunia hii. Washindi wote tutapana Yesu mawinguni kwenda mbinguni. Malaika mlangoni kutukaribisha, wenye dhambi wote siku hiyo kilio. Nafasi yako sasa rekebisha, mlango wa rehema utafungwa. Wakati wako ni sasa, rekebisha mambo yako usiangamie. Siku hiyo wengi watalia na kusaga meno, itakuwa siku yenye huzuni. Achana na maovu ndugu yangu, wakati wako ni sasa, rekebisha mambo yako usiangamie. Siku hiyo wengi watalia na kusaga meno, itakuwa siku yenye huzuni. Achana na maovu ndugu, itakuwa ni siku ya furaha yenye matumaini ya kumaliza shida za dunia hii. Washindi wote tutapana Yesu mawinguni kwenda mbinguni. Malaika mlangoni kutukaribisha, wenye dhambi wote siku hiyo kilio. Nafasi yako sasa rekebisha, mlango wa rehema utafungwa. Itakuwa ni siku ya furaha yenye matumaini ya kumaliza shida za dunia hii. Washindi wote tutapana Yesu mawinguni kwenda mbinguni. Malaika mlangoni kutukaribisha, wenye dhambi wote siku hiyo kilio. Nafasi yako sasa rekebisha, mlango wa rehema utafungwa. Itakuwa ni siku ya furaha yenye matumaini ya kumaliza shida
za dunia hii. Washindi wote tutapanda Yesu mawinguni kwenda mbinguni. Malaika mlangoni kutukaribisha, wenye dhambi wote siku hiyo kilio. Nafasi yako sasa rekebisha, mlango wa rehema utafungwa. Amina. Abu no sister ya nengo bwatie kotera. Abu no mosubati minta kotera kabisa. Aba saeba Virongo Township watafuatwa na Women Ministry. Tumanye konyora basani bana banene kuruge komu. Tutaanza na Advent Men wage komu. Na ande keremo go chaga mama yango murobelere live in Kiss FM Digital under Kiss FM 94.1 enkayo mogusi. Ano okonyora manganons ekerote te habari ego wikera no konyanyora gekogera inere nkatubwate yo mugusi korwaro ramasha gwika bonchali mat igo mwensi pi mwaliga ni korra umurobero wika ase ege digital to ya Kiss FM live Facebook and YouTube. Tonyora basaye ba Virongo Township watafuatwa na Gekomu Advent Men. Karibu. Moyoni mwangu natamani kumwona Bwana Yesu aliyenipenda upeo, akanifia mtini, sasa niko huru. Moyoni mwangu natamani kumwona Bwana Yesu aliyenipenda upeo, akanifia mtini, sasa niko huru. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Wale wote wanaomtegemea Bwana Yesu kweli watapata faraja, hata adui ajapo wale watashinda. Wale wote wanaomtegemea Bwana Yesu kweli watapata faraja, hata adui ajapo wale watashinda. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Mimi kweli si thamani ya dunia, ya muda kitambo na hayatadumu. Tumaini langu ni kwake Mwokozi, ameimara wakati wa shida. Amina. Tingi wete banda wate bamine mora bangiti bono.
Mnaambiaje wa vijana wa township? Now we have Gekomu Amo. Mtu aenda Gekomu ali Gekomu Amo. Kaya amo ya agenda Gekomu. Bakagweya geti kiri kya Gekomu ekirage. We want to see wasengwira ni vale egieseri. Gekomu Amo watafuatwa na Birongo Township Dorcas. Igokero mugo cha engineer. Omorobero ni gore live Kisi FM Digital under Kisi FM Radio 94.1 FM. Igoko cha ogosumali buya Caleb. Ogoje ogosumali buya kerogotera. Then omontole siko yense ya Kenya. No ndole gochima ate bo Mombasa ni gakoroche muno gasta ukaremera. Karibu sana, karibu sana. Yuwaja Mwokozi tunayemsubiri kwa miaka mingi, nitakapomwona sitaikumbuka dunia. Yuwaja Mwokozi tunayemsubiri kwa miaka mingi, nitakapomwona sitaikumbuka dunia. Yuwaja Mwokozi tunayemsubiri kwa miaka mingi, nitakapomwona sitaikumbuka dunia. Yuwaja Bwana na utukufu na kila jicho litamwona, walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu na kila jicho litamwona, walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Muda si kitambo akisharejea tutafurahi, tukisema kifo na dhiki za mwovu zimeshindwa. Muda si kitambo akisharejea tutafurahi, tukisema kifo na dhiki za mwovu zimeshindwa. Muda si kitambo akisharejea tutafurahi, tukisema kifo na dhiki za mwovu zimeshindwa. Yuwaja Bwana na utukufu na kila jicho litamwona, walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu na kila jicho litamwona, walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Tusubiri sote tukijua kwamba simayu aja, tushike imani na kuomba sana tusilale. Tusubiri sote tukijua kwamba simayu aja, tushike imani na kuomba sana tusilale. Tusubiri sote tukijua kwamba simayu aja, tushike imani na kuomba sana tusilale.
yuwaja Bwana na utukufu, na kila jicho litamwona. Walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu, na kila jicho litamwona. Walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu, na kila jicho litamwona. Walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu, na kila jicho litamwona. Walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu, na kila jicho litamwona. Walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Yuwaja Bwana na utukufu, na kila jicho litamwona. Walomtesa Mwokozi Yesu wataomboleza siku hiyo. Makambi ya mwaka huu yanasemaje? The good news about yuwaja Bwana na utukufu, litamwona walomchoma, wataomboleza siku hiyo. Women Dorcas wa Township Birongo wanapoingia, wana Dorcas wa Township Birongo, nataka tuandae our choirs ambao wamefika. The main choir nao, wala ambao wamealika wote. Kayati Church Choir itakuja kwa wimbo baada ya hawa. Wana Birongo, halo. Tulisema haya mambo yako live under Kisi Digital FM, na I was smile. Wasaba na Nimrod. Oweke smile ya keigo na likero monto kale mache ngumbu agakorra kai ndoje ngoragero lebu ya Kenya aga ta kuminga gotige toka benjara. So karibu sana wana Dorcas wa Birongo Township kwa wimbo, watafuatwa na Church Choir ya Kayati. Muniarifu wala ambao wamefika. Kuna wana youth wa Nyosia 1 pia. After Kayati Church Choir, Nyosia 1 youth wataingia kwa wimbo. Namwanchete Nyasaye, namwanchete Nyasaye, oyugeje tuyumobo, tamumanyeti Nyasaye, Nyasaye no wanchani, omuntu karateme, namwanchete Nyasaye, namwanchete Nyasaye, oyugeje tuyumobo, tamumanyeti Nyasaye, Nyasaye no wanchani, kunda kwani emenwa ya mwanja banto, emenwa ya mwanja banto. Onyatini no wanjani, inchatini gento kende netaye kona koga. Onyatini no wanjani, inchatini gento kende netaye kona koga. Kona kwani emenwa ya mwanja banto, emenwa ya mwanja banto. Onyatini no wanjani, inchatini gento kende netaye kona koga. Onyatini no wanjani, inchatini gento kende netaye kona koga.
tiaba mino murochine na maiso timoko nyara wancha nyasaye mutarochi nakimura mwanje mutanje tiaba mino mutanje tiaba mino murochine na maiso timoko nyara wancha nyasaye mutarochi konda kwani emenwa ya mwanja manto emenwa ya mwanja manto onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga konda kwani emenwa ya mwanja manto emenwa ya mwanja manto onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga konda kwani emenwa ya mwanja manto emenwa ya mwanja manto Amina. onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga konda kwani emenwa ya mwanja manto emenwa ya mwanja manto onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga onyatini no wanchani injatini gento kende netaye kona koga. Amen. Endagwa Simeon wamesema etai ile kitu ya kufungia ng'ombe. Kama we hauna Mungu ni kama hiyo kitu inapiga kelele. Asholeng. Sasa wanakayati wanaingia kwa wimbo. Nimesema hayo sababu naye nataka apate hii habari. Yeye ametoka Transmara. Asiende bure bila kupata hilo jambo. Hata ndugu yetu Pastor Sambu na yeye asitoke bure. Wamama wameimba kwamba kama huna upendo, we ni kama kengele ya ng'ombe inapiga kelele tu. Haina maana. Kwa hivyo karibu sana wana Kayati kwa wimbo.
Na inwe abantu bonsi morase enseye morase enseye monene wonsi no waye Amen. Watabaki hapo ni wana Amo. Kwa sababu mkiangalia katika advert ilikuwa online, wana Amo ndio walikuwa wanatamba sana. Wana Amo Kayati watabaki na their signature song. Wana Amo watabaki with their signature song ambayo inasema katika makambi yetu ya mwaka huu, inasema go over the hills and tell everyone that Jesus is coming. Go over hills and tell it everywhere. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds kept there watching, all silent flocks by night, behold, throughout the heavens there shone a morning light. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. The shepherds feared and trembled when lo above the earth rang out the angel chorus that hailed our Savior's birth. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Down in a lonely manger, the humble Christ was born, and God brought us salvation, the blessed Savior Christ. Go tell it on the mountains, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born.
knowing, Christ the baby is Lord of all. Swifter winging, angels singing, carols ringing, tidings bringing. Christ the baby is Lord of all. Go, tell it on the mountains, over the hills and everywhere. We'll go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go over hills and tell it everywhere. It is everywhere. Ngaya barasai bali banyose wani bachi. Komo inyolete nga niko to kogocho morobilo iga under the umbrella of Kiss FM 94.1. Lakini morobilo ni woko nyobwatia ase mutandao Kiss FM digital, YouTube nabo igo aso mutandao Facebook. Kororo naye bwatia. Andonsi asole nyobwatia. Na ande bali murana umugo sabe link. Mwabasani bali isiko. Babwatia morobilo yo. Agere na bali ubanya wale lingana. Yaani pastor anasema kwamba huu mpango ama programu hii iko live under Kiss FM digital, radio yetu ya nyumbani ambayo inasema ni Enkayo Mugusi. Yaani nyumbani mwa Mkisii wote kwa jumla, ambayo ndio radio namba 1 katika eneo hili la Kisii kwa kutangaza kwa lugha ya Kigusii. Kwa hivyo naomba na youth wa Nyosia 1 wakuja kwa wimbo tunapoingia tena kwa mfululizo, tukianzia Nyosia 2. Kwa sababu tukingoja programu nyingine Nyosia 2 waweke ule wimbo tena, ninapenda sana. Nyosia 2 wamesikia? Good, thank you. Mwa Bwana niko imara, mimi sitishiki, daima niko salama. Kama mberezi ukitavyo mizizi kwa miamba, nimekita mizizi yangu kwa Yesu. Kongo na fimbo vyake vyanifariji, hata nikipita kwenye bonde la mauti sitahofu, mimi sitatikisika, daima dawamu mimi niko salama. Mikononi mwa Bwana niko imara, mimi sitishiki, daima niko salama. Kama mberezi ukitavyo mizizi kwa miamba, nimekita mizizi yangu kwa Yesu. Kongo na fimbo vyake vyanifariji, hata nikipita kwenye bonde la mauti sitahofu, mimi sitatikisika, daima dawamu mimi niko salama. Bwana wangu anitia nguvu, anipa ujasiri, anitunza kivulini mwake. Kama kuku alindavyo wanawe, ananiepusha na karaha zile za ulimwengu. Nitatia macho yangu kwa Yesu, kwani hapo ndipo tu salama. Bwana wangu anitia nguvu, anipa ujasiri, anitunza kivulini mwake. Kama kuku alindavyo wanawe, ananiepusha na karaha zile za ulimwengu. Nitatia macho yangu kwa Yesu, kwani hapo ndipo tu salama. Ape
lililokataliwa na waasherati, nalo likawa ndilo nguzo la imani. Ameongoza nikipita kwenye vita, hata kwenye mitego mwa shetani. Umesikiwa naye Mwamba aliyekuwepo tangu jadi, lililokataliwa na waasherati, nalo likawa ndilo nguzo la imani. Ameongoza nikipita kwenye vita, hata kwenye mitego mwa shetani. Bwana wangu anitia nguvu, anipa ujasiri, anitunza kivulini mwake. Kama kuku alindavyo wanawe, ananiepusha na karaha zile za ulimwengu. Nitatia macho yangu kwa Yesu, kwani hapo ndipo tu salama. Bwana wangu anitia nguvu, anipa ujasiri, anitunza kivulini mwake. Kama kuku alindavyo wanawe, ananiepusha na karaha zile za ulimwengu. Nitatia macho yangu kwa Yesu, kwani hapo ndipo tu salama. Bwana wangu anitia nguvu, anipa ujasiri, anitunza kivulini mwake. Kama kuku alindavyo wanawe, ananiepusha na karaha zile za ulimwengu. Nitatia macho yangu kwa Yesu, kwani hapo ndipo tu salama. Bwana wangu anitia nguvu, anipa ujasiri, anitunza kivulini mwake. Kama kuku alindavyo wanawe, ananiepusha na karaha zile za ulimwengu. Nitatia macho yangu kwa Yesu, kwani hapo ndipo tu salama. Amen. Montale ko nsakali abana babatano bokaiga. Endagera barankorere. Montale ko bansakali endagera barali nyinge. Bono anda onse asore naye ko bwate simye ngiya. Sanga n'abasani baho balisiko baende YouTube, baende Facebook, bataibunga Kiss FM Digital TV. Kiss FM Digital TV. Lakini bali barangengo sanga ture linki eyo kero mundanya ro murobelyo yiga. Abasaye ba nyosya tu. Mbago cha sogotera. Mechando,
ataikowe naye so ichotoye otoire igoro erotonyore tusi ogotimokabaye ichorero tiganeseye ichohobati moririanto irogiro Nigorikorangeya ichotongenda sare eyo totimoke eyo morene Nigorikorangeya ichotongenda sare eyo totimoke aye ichorero tiganeseye ichohobati morene Nigorikorangeya ichotongenda sare eyo totimoke eyo morene Nigorikorangeya ichotongenda sare eyo totimoke kera mwegu na kibateba ili ogiliango likorangeri lianyansi avoka elianti yao eliango likorangeri ngo ligo turangeri twins aba saiba Kayat Youth watakuja kwa wimbo tunapo ngojea program ambayo inafuata. Kayat Youth wataingia kwa wimbo ndipo tena kera tuko na kuligera limo robelio yimo na bata inga nigore live under Kisi FM digital TV na aya tema gusanga n'umusani utikaba mungiti amagana yega to ko mungiti hasta yago kuira sanga n'umusani ogo neranya wale ringaneri wana youth wa Kayati wakimaliza tutapata Virongo Township Church Choir igomba bange gabo. I come to the garden alone while the dew is still on the roses, and the voice I hear falling on my ear, the Son of God is closest, and He walks with me and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none others ever know. He speaks and the sound of His voice is so sweet, the birds hush their singing, and the melody that He gave to me within my heart is ringing, and He walks with me and He talks with me, and He tells me I am His own, and the joy we share as we tarry there, none others ever know. I stay in the garden within, though the night around me be falling. But He bids me go through the voice of hope. His voice
with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none others ever know. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none others ever know. Amina. Paka madam moyo amanta vile alinga nje na china so TV me. Inde TV me na ande nje waje tukurusko. Na kimegota manganai. Bono Virongo township wakimaliza toko nyora Gekom amo. I'm told Gekom the big choir. E choir yego twara bantu ko ba kya anemia. Igo nimro de bago chana boko lige special soko babwater. Ko ba kya anemia. Watafuata hawa na Gekom amo tukingojea hao wengine wakikuja. Thank you kengele tutatii.
nesegi aso kwegeno pamoso ke setani omonene Besini marene tokwegena kwa Alio wako musasima ase eke neno moika Chisegi omo enyama ngore Saboka oyo minto Oyo minagotema Ensayo gosongwa kwa omangere Nakyayo ratenene Makorora okowa Ime asekanisa Owatanane kane chisegi Omo eyo ngangule Saboka oyo minto Oyo minagotemwa Ensayo gosongwa kwa omangere Nakyayo ratenene Oimore Aso kwegeno pamoso ke setani omonene Besini marene tokwegena kwa Alio wako musasima ase eke neno moika Oimore Aratenene wako wasamatemu Nesegi aso kwegeno pamoso ke setani omonene Besini marene tokwegena kwa Alio wako musasima ase eke neno moika Kwegeno pamoso ke setani omonene Besini marene tokwegena kwa Alio wako musasima ase eke neno moika Oimore Aratenene wako wasamatemu Nesegi aso kwegeno pamoso ke setani omonene Besini marene tokwegena kwa Alio wako musasima ase eke neno moika Oimore Aratenene wako wasamatemu Nesegi aso kwegeno pamoso ke setani omonene Besini marene tokwegena kwa Alio wako musasima ase eke neno moika Ebakubulinga ngaibale wako wapi wale wanyaimani paratenena se
oboronge bamosokie ngo enabate ngo morobelio ni gore live Kisii FM digital koko gana YouTube nole koko gana Facebook nole koko sanga no musani uragere nere tiko baba ngiti Daisy sanga na basani karibu sana Gekomu amo Awokare yesagacha enseye enseye yamaine enseye agacha kori yasirete nabokiranya sekerwenerete banyabanto yomo asabasiru mariganye yesako yanika Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda nainde nabaraira nebo Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda nainde nabaraira nebo ya kamere nyuraira nuboroti kwao Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda nainde nabaraira nebo Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda Robasare lusurasire Ego yobonene bwae omolene Kakyago chanyo lindete Kokulelwa asora yomonya bibe Asore asora yomonya bibe Ogocha kwa yengange kole Basare lusurasire Ebo yobonene bwaye omolene Kakyago chanyo lindete Nigo sorairane eya kabere Yuraira nuboroti kwao Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda nainde nabaraira nebo Nigo sorairane eya kamere Yuraira nuboroti kwao Yayone takomanya nonyana bamarayika unamarora kogenda nainde nabaraira nebo Yayone takomanya nonyana bamarayika
Abunge Gekomu mwetene te kanisa ya town. Pakeje njeje kotera imi. Mama ita magana ya town. Patikira kotera kupatere. Asingencho yayo mulisia nganje. Church choir ya Gekomu. Church choir ya Gekomu. Tamaris. Ikuwa ya na joke kuba pimatale ranch. So karibu sana Gekom Church Choir. This was my choir for a long time. Ngoko kera abana inchi abakera bachire gusanga muno into. Karibu sana abana Gekom kwa wimbo tukienda programu nyingine. Na ande mwasanga na bami no kera mukuri gwichibo ciaria mwama ya murobe ni gore live anda kisa kama digital ina yanka yo mugusi kisa kama 94.1. Malango kumbe na mawili yamefunguliwa, wote waingie, waliposafisha mavazi yao kwa damu yake, watapokelewa naye Yesu pale, malaika wakisema wageni karibu. Yale malango kumbe na mawili yamefunguliwa, wote waingie, waliposafisha mavazi yao kwa damu yake, watapokelewa naye Yesu pale, malaika wakisema usiku sembani kwenye jiji limeandaliwa kwetu sote, wote wanatangulia, tutakutana pale, ni shangwe shangwe ajabu, fanya ibada Mungu katika kundi lile. Usiku sembani kwenye jiji limeandaliwa kwetu sote, wote wanatangulia, tutakutana pale, ni shangwe shangwe ajabu, fanya ibada Mungu katika kundi lile. Mimi Yerusalemu natamani kuingia, nisikose pale. Malango ya lulu, barabara za dhahabu tutazitembea. Fanya kinga ndugu, kazana kazana, tusikose pale. Mji ule paradiso. Mimi Yerusalemu natamani kuingia, nisikose pale. Malango ya lulu, barabara za dhahabu tutazitembea. Fanya kinga ndugu, kazana kazana, tusikose pale. Mji ule paradiso. Usikose ndani pale, jiji limeandaliwa kwetu sote, wote wanatangulia, tutakutana pale, ni shangwe shangwe ajabu, fanya ibada Mungu katika kundi lile. Usikose ndani pale, jiji limeandaliwa kwetu sote, wote wanatangulia, tutakutana pale, ni shangwe shangwe ajabu, fanya ibada Mungu katika kundi lile.
Siku nyumbani kwa kijiji imeandaliwa kwetu sote. Wote wanatangulia tutapatana pale shangwe shangwe ajabu. Fanya ibada Mungu katika kundi. Siku nyumbani kwa kijiji imeandaliwa kwetu sote. Wote wanatangulia tutapatana pale shangwe shangwe ajabu. Fanya ibada Mungu katika kundi lile. Siku nyumbani kwa kijiji imeandaliwa kwetu sote. Wote wanatangulia tutapatana pale shangwe shangwe ajabu. Fanya ibada Mungu katika kundi lile. Amen. Abuna wa Nagekom Church Choir. Niko bako babange. Niko nganega ali bakari ko byabora ko babuguli kwera bako bange mina gento. Ngocha bale basi ngo tomwere balete. Kwa sababu ya muda. Ningeomba kwamba tuweze kutamatishia kipindi cha nyimbo pale. Toende nsemo yende asengencho yomurobeli buna bibindi byalenge. Tunaomba. Nyasao ito na ando mutongo ito mono byamona asengencho feke mu batambe. Byamone kyagara watu ile chinga kichingia na maligo mayatu akabakira naro. Kotogo chikogenda nsemo yende nyasaye twasabiro chinguru nobo moyo buno bwato ira asengencho okobaka. Twabulenga umukwani tuko chikoswabo sia asengencho ko toreta ringana liaho nyasaye mwe kama chenwa mwa chinguru na andalete kolangana buno murobeli ogore twasabire gutera siritera Kristo motorito. Ekipindi kerebosio nige kekorunga offertory yakore tuna Elder Peter Ochako igongo mwarigania egera yendere nekipindi lyoka. Karibu Elder. Abantu bomonene nabakwanira mbya muri mwensi. Egepindi eke nkeringa ki etogo sangamo. Igoron twatebete ngaki rero narie tiro yo mwerio. Narorire chingoko chirega iga chingi ya sana nyaigo tichenge. Kwa wale ambao wameleta vyakula ambavyo tunavyo viuza siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya mwisho ya soko letu katika makambi yetu, naomba ya kwamba ebu muzilete hapa. Nimeona kuna mwenye ameleta kuku ambazo ziko pale, na kama umeleta kitu chochote ambacho kinauzwa, hebu kilete hapa. Wakati wengine najua ya kwamba masemazi wamepitisha bahasha katikati yetu. Hebu andika ili tunapoomba tuweze kutoa sadaka yetu katika muda mfupi, ili ya kwamba tuweze kumpatia mnenaji wa siku nafasi nzuri ili aweze kutuletea neno. Naamini ya kwamba imesikika, na hebu tuweze sote kusimama ili tuweze kumwabudu Mungu katika ombi na tuweze kumtolea Mungu. Tuombe. Aishie juu mbinguni, twaja miguuni pako masaa haya. Tumekusifu katika nyimbo, na wakati huu ni wakati mwingine ambao umeweza kutengwa kwa ajili ya kuweza kutoa vile ambavyo umetubariki. Hebu Mungu, kwa wale ambao wameleta vyakula, mifugo, ndege, kuku na baadhi ya vitu vingine, hebu uweze kuwabariki. Na wengine wamechukua bahasha ili waweze kutumbukiza kile ambacho umeweza kuwabariki nacho wanapokitoa. Mungu, tuwaomba mibaraka yako, kwa maana umesema ya kwamba tutakapotoa kikamilifu utazidi kutubariki. Tuomba haya tukiamini ya kwamba umetusikia kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Kwa hivyo mashemazi mje katika vijisanduku hivi, ili ya kwamba tuweze kutoa kwa dakika chache, ili tuweze kumpatia mnenaji wa siku. Naamini ya kwamba kwa wale ambao walikuwa wameleta vyakula na vitu esadake mbese tuweze kuvileta hapa mbele kwa ajili baada ya huduma tutafanya nini? Tutaviuza. Tuweze kuimba wimbo namba 9. Wimbo namba 9 wakati tunapoendelea kutoa. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Trising. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Na shida njiani, Mwita Yesu jemedari. Aniondole shida zote, hofu mashaka, huviondoa, na hunipa tumaini la moyo. Nikipatwa na shida njiani, Mwita Yesu jemedari. Aniondole shida zote, hofu mashaka, huviondoa, na hunipa tumaini la moyo. Mtoto wa mfalme, nalindwa kuliko wote wa dunia. Ni hofu nini sasa? Mwamba imara yu upande wangu. Usipime, nipo salama. Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri. Jemedari wa vita yangu katangulia. Sina mashaka, tanipa ushindi. Nikipatwa na shida njiani, Mwita Yesu jemedari. Aniondole shida zote, hofu mashaka, huviondoa, na hunipa tumaini la moyo. Nikipatwa na shida njiani, Mwita Yesu jemedari. Aniondole shida zote, hofu mashaka, huviondoa, na hunipa tumaini la moyo. Nikipatwa na shida njiani, Mwita Yesu jemedari. Aniondole shida zote, hofu mashaka, huviondoa, na hunipa tumaini la moyo. Amen. Amen. Na inu moko babo mupa. Abana umbacha batebe amen ngakiende gose. Mnaambiaje watoto wa Kayati? Amina kubwa. Karibu Elda. Basi tuweze kuchukua nafasi ya kuweza kuomba. Tuombe.
Mungu wetu aishie juu mbinguni, twakurudishia shukrani kwa vile umekuwa pamoja nasi katika utoaji wa sadaka ambazo zitatumika katika kazi yako. Hebu uweze kutupa ili tuweze kutoa kila wakati. Tunaomba tukiamini ya kwamba umetusikia kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Kuna mtoto ambaye aliweza kusahau pale nchini, Melan Abuki. Kwa sababu ya jambo hili ndote wanga muroberiore live araja Kiss FM digital mongi na Teresa Mbiole tenenda ni kwa ya wote. Najua sasa abantu mbarekere baikire sadi wakorangi kanisa yekira. Kuna watu wengine kama wamefika, unaona kanisa yote imefanya nini? Ngaichinguru jaji. Ngomoro kachinguru asenge nyamora abantu mbarekere bale kanisa igona lichinguru chiro kanisa chons. Gekomu watai pata wimbo moja tunapoenda katika mahubiri, alafu tukienda kwa Salmon Township mtatupa wimbo wa kukaribisha mhubiri. Kwa hivyo jiandae. Church choir. Hawa ni wanagekomu, naona wameanza kuingia. Kila na Romo ngina Teresa igona mwenye kanisa ya ajira. Kwa sababu na Duke. Kwa ikomo ngina Teresa ngina ne bonguru ne kanisa nalio kanyora. Na ni murodi na maitenga kero go ikomo lisiange nalio kanyora nayo no bodikoni. Kwa sababu ni murodi. Kende ngina yura kuniku. Verange na valisi. So gekomu watatupa wimbo moja tukienda katika mahubiri. Karibu sana gekomu. Mungu mwenyewe asipolinda mji, wale nao wanafanya kazi bure. Mungu mwenyewe ndiye mlinzi mkuu, na tena ndiye mlinzi wa nyumba zetu zote. Mungu mwenyewe asipolinda mji, wale nao wanafanya kazi bure. Mungu mwenyewe ndiye mlinzi mkuu, na tena ndiye mlinzi wa nyumba zetu zote. Pasipo Bwana huyo afanya kazi yote bure. Amka mapema, mkawia kulala. Ajifunze siku zote, tutakuwa salama. Pasipo Bwana huyo afanya kazi yote bure. Amka mapema, mkawia kulala. Ajifunze siku zote, tutakuwa salama. Tumeweka mbwa kali nyumba zetu, hata na walinzi walio na silaha kali. Hatujui Mungu ni mlinzi mkuu, na tena usalama wa kweli watoka kwake. Tumeweka mbwa kali nyumba zetu, hata na walinzi walio na silaha kali. Hatujui Mungu ni mlinzi mkuu, na tena usalama wa kweli watoka kwake. Pasipo Bwana huyo afanya kazi yote bure. Amka mapema, mkawia kulala. Ajifunze siku zote, tutakuwa salama. Pasipo Bwana huyo afanya kazi yote bure. Amka mapema, mkawia kulala. Ajifunze
zetu siku zote tutakuwa salama. Mungu mwenyewe ndiye mlinzi wetu, usiku hata mchana anatuzingira, chini ya ulinzi wake tu salama, sisi twalala usingizi pasipo na hofu. Mungu mwenyewe ndiye mlinzi wetu, usiku hata mchana anatuzingira, chini ya ulinzi wake tu salama, sisi twalala usingizi pasipo na hofu. Haleluya, pasipo Bwana huyo afanya kazi yake bure. Amka mapema, wakawia kulala, siku zote tutakuwa salama. Haleluya, pasipo Bwana huyo afanya kazi yake bure. Amka mapema, wakawia kulala, siku zote tutakuwa salama. Haleluya, pasipo Bwana huyo afanya kazi yake bure. Amka mapema, wakawia kulala, siku zote tutakuwa salama. Kwa sababu tunangojea service ya hapo mbele, tutapata wageni tena kwa wimbo, wageni ambao wanaitwa Virongo Township Youth. Wana kwa jaji wa iko ndigere na maisha maya tindiko barangeri bono. Virongo Township Youth watakuja kwa wimbo, tukingojea wahudumu hapa mbele. Na ndana atabanga kumuligeretia matera yega na gocha no murobele wonsi pi ni gore live Kiss FM Digital TV na ande ni gore YouTube na ando kaba Facebook na tema go share na abantu bande na rere Antruth magoma antia ya moyo ka gusiengima antia ya makero munta bwate gusiengima no alengo chara bakwani Antruth ngo chara bakwani nera tubati anti yoka iga gusiengima ego kai kire kai garen toko goka. Karibu sana Antruth. Nina haja nawe Bwana, unibadilishe mienendo yangu. Nimetanga mbali nawe Bwana, peke yangu sitaweza mimi. Nishike mkono Baba, niongoze katika njia za haki. Nina haja nawe Bwana, unibadilishe mienendo yangu. Nimetanga mbali nawe Bwana, peke yangu sitaweza mimi. Nishike mkono Baba, niongoze katika njia za haki. Nikulinganisha na nani ulinitambua, tangu kuzaliwa kwangu mimi wanipa tumaini. Wewe kimbilio langu, nishike mkono Bwana. Nikulinganisha na nani ulinitambua, tangu kuzaliwa kwangu mimi wanipa tumaini. Wewe kimbilio langu,
langu, nishike mkono Bwana. Walisema sitainuka tena, lakini Mungu yu upande wangu, ananipigania majaribu, nitayashinda. Yeye ni ngome, ngao yangu milele daima. Walisema sitainuka tena, lakini Mungu yu upande wangu, ananipigania majaribu, nitayashinda. Yeye ni ngome, ngao yangu milele daima. Nikulinganisha na nani? Ulinitambua tangu kuzaliwa kwangu mimi, wanipa tumaini, wewe tembeleo langu, nishike mkono Bwana. Nikulinganisha na nani? Ulinitambua tangu kuzaliwa kwangu mimi, wanipa tumaini, wewe tembeleo langu, nishike mkono Bwana. Nikulinganisha na nani? Ulinitambua tangu kuzaliwa kwangu mimi, wanipa tumaini, wewe tembeleo langu, nishike mkono Bwana. Nikulinganisha na nani? Ulinitambua tangu kuzaliwa kwangu mimi, wanipa tumaini, wewe tembeleo langu, nishike mkono Bwana. Nikulinganisha na nani? Ulinitambua tangu kuzaliwa kwangu mimi, wanipa tumaini, wewe tembeleo langu, nishike mkono Bwana. Nikulinganisha na nani? Ulinitambua tangu kuzaliwa kwangu mimi, wanipa tumaini, wewe tembeleo langu, nishike mkono Bwana. Amen. Abu bakuru birongo town, ekoruke town, township. Township ko sine town. Township ni town. Apa keni balibo be camping emore. Okorandi gotaraswa. Bagwa ataka kotera kamo. Pamera nande kwe mincha. Ali sio chiro bwe minchire. De sio chiro kanyekire. Bono ngai bagenda guchi. Paka barandi basoire bosio. Bona singe njo batale go chanto korangeria barandi. Nchibono. Abana bwa bagani baitu twabwate kambiye. Ena bata batinga intukoro bokoro. Abagani bagoche kambiye bagosokane kwaya. Wakaigwera. Intuntu anagocha kambiga abagani batari komera na barosie kwaya. Igomba kale tuvia. Wageni wetu kwa wimbo ili tuweze kwenda katika huduma kuu ya siku ya leo. Inganete sibi wembo muhima Sobororo anemia semetanga misya Azebya motwe kama kongwasi Neregesi chaeki ya engena ngenyenda Senkoro ya nena buwete vosi
wechanda nugururu mwane nerobota mero sasa matemwa natugutire byosipi nonyebewekano kurekorole nurumule byone seyonsi yanyangire na setani yatema konde na yeso ni bomokui neregesi chaekia ngena ngenyenda sekoro yane na uwete rosi yaya kereta wontira wose komkwatoka komwegene tena komokorera ongiteye no morero tingogo wakende ningotirene ndagera ya igoro nizo asobone nendoro bosyo baye sechindo chejomo bakotire neregesi chaekia ngena ngenyenda sekoro yane na buwete bosi. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wajuu pia msifuni Baba, Mwana naye Roho. Amen. Baba, ni shukurani kwa maana umetupenda. Tunakushukuru ya kuwa umetupa nafasi ya kuketi chini kwa ajili ya kambi hili, ili tulishwe Baba, ili tunapofikia mwaka mpya ambayo tunaingia, tuingie tukiwa na afya njema na nguvu ya kuendelea kukufanyia kazi. Tazama wanako wameketi chini, nami nimesimama mbele yako pamoja na wenzangu. Utupe nguvu pamoja, kwa maana tumekuja mbeleni mwako katika jina la Yesu aliye mwongozi wetu. Amen. Kama ni kwaya ilikuja, ni kwaya natimani, wanatimani, wengine wako jikoni. Wacha nione wenyeji hapa. Ekonu Church abane jikoni bagakare. Tigangondore visiwani good. Kayati wenyeji wako wapi? Wana Kayati, na Mungu wabariki. Niliwaambia kwamba leo sio siku ya Alhamisi. Leo ni siku ya Sabato. Makambi yetu, siku ambayo tumebaki nayo ni kesho na siku fupi tuende Sabato kama kawaida vile tunaabudu. Hivyo kama kuna mwenye hajaifika, please arifu wenzetu waje. Makambi mwaka unaisha bila wao kufika. Sasa wacha nifike niwalike wageni ambao wamefika hapa.
Kama wewe si wa wilaya la Nyosia, hebu na uweze kuinua mkono. Except the visitors inawaelewa. Bali bataria abanyosia district mokingoko boko igoro. Abageni baito wetani birongo na Gekomu n'aba youth ba Nyosia. Onde naro Gekonge mugaka Gekonge naregatia omoigwa kayari kuna akisimama 1 minute before niende nyuma nialike tuende vipindi vingine. Kama kuna mgeni asimame, except these choirs wasimame waweze kutupungia mkono, ni ile hatutafika hapo. Tusalimie. Hatujambo na Yesu yaja. abana norondeta iga bado twabere tugusangana abana matali njemba bekere moigu ngakibegerete talibo tiganya saba seseni namwambia aje li tukatara bate pasta murobe
Youths, mfanye hivi kutoka Nyosia tu. God bless you kutoka Nyosia. Alafu tuje Birongo Township. Wako wapi? Na ni wengi sana. Sijui kama mmemaliza makambu yenu, next time tuwafuate. Next week. Sawa, mnamwambia aje? God bless you. Kuna wengine Gekomu. Gekomu walikuwa huko Wanakayati Adventist Men last week na wamekuja hapa. Wanawekomu wafanya hivi. Mwalimu wangu Mr. Choi mwenye tulikuwa imefika wakati wa kipekee, tungeenda huku mbele, na ikifika wakati nitaleta pastor, nitamleta. Lakini kwa sasa, na Mungu atubariki, tuwe na usikivu mwema hadi tamati. Barikiwa nyote. Toigoret shibuku chaito Acts chapter 13 verse 38 and 39. We want you to know, my fellow Israelites, that it is through Jesus that the message about forgiveness of sins is preached to you, and that everyone who believes in him is set free from all the sins from which the law of Moses could not set you free. Baada ya somo hilo tutasimama wote kwa wimbo nambari 160. I want to invite all choristers. Nane kerona agenda Gekomu na chitenga teli bosio. Ono nane chorista kuru Gekomu, you come here. Nkonye chuma ikichiri Jones. Number 160. Watakatifu kesheni. Tunaimba pamoja, triko. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za gonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzi. Karibu Yesu uje, fika mbingu tangazeni habari ya ukombozi, ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya samaha. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzi. Karibu Yesu uje, falme nyingi zaanguswa panda ya Sabauri, tangaza neema yake kabla ya kupiga saa. Yu aja Yesu mfalme, yu aja mwenye fahari, Yesu yu aja enzi. Karibu Yesu uje, mataifa yapote, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa.
Aja Yesu mfalme, aja mwenye fahari, Yesu aja enzi, karibu Yesu je. Dhambi sasa Kristo awapatanisha, ndio tayeni nehema, kitambo muda waisha. Aja Yesu mfalme, aja mwenye fahari, Yesu aja enzini, karibu Yesu je. Tuombe. Gracious Father in heaven, we want to thank you for the tender care which you've taken upon us since we started the day up to this hour. We want to thank you for the feasters whom you've allowed to share with us today. As we are going to share your word this day, Lord, we want to commit Pastor unto your hands. We want to see you through him, but not seeing him. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Abana ba Nyasaye boirire buyanande chinse chibono ne chie ties na overrings igo ebeke tayale murwere Nyasaye kiliobwate no moyo yomo lero ne kambi na ande kambi endete yera ache omwaka oyo igo aligani kabisa rwera Nyasaye kiliobwate egere na ya guseseni tutambo ko mwaka oyo igo karibu tiyotoire birengereria sugusaba tata Nyasaye to wakirambia mono waturendire umwaka ikire gati tata to ikire chikambi cheito toligereti gukora tata Nyasaye seni abana bao ekibabo ate bao kurwera bakurwere no moyo yomo ayo makena sabire tieke grabu asura subanja nuwa no wa Kristo mokonye. Tukingojea deacons and deaconesses wakipanga mpaji mfalme karatera naye tema gotera naye egere tonyore Virongo Township for a special item. Tuimbe hiyo song mpaji mfalme, vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu ihsani zako kuu, sina budi kuzisifu ihsani zako kuu.
shambani mwake, kapanda mbegu njema za ngano. Kisha usiku watu wakilala, adui akapanda magugu. Yesu anasema na msiangoe hadi wakati wa mavuno. Mpendwa, jiulize, ungano safi au magugu? Yuwaja mvunaji, vuna ngano aliyopanda. Atakusanya kwanza magugu yote akayachome. Ngano iliyo safi ataiweka ghalani yake. Mpendwa, jiulize, ungano safi au magugu? Yuwaja mvunaji, vuna ngano aliyopanda. Atakusanya kwanza ghalani mwake. Mpendwa, jiulize, ungano safi au magugu? Yuwaja mvunaji, ngano iliyo safi ataiweka ghalani mwake. Mali yako sasa, Bwana tumetoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Amen. Tuketi. Asante kwa wimbo mzuri kutoka Birungo tu ambao wamekuja kwa minajili ya Pamela. Ndivyo nimeona, hata kama si Mogoi aliwalika, mmekaribishwa sana. Magugu ama ngano safi. Mungu atusaidie. Kabla sijaleta mnenaji, nimearifiwa kwamba kwaya ya Birongo ilikuwa na Elda Obure, wasalimie hivi. Abalisi bane mwesi nkayimore na ino terena mokoraiga
Buyamona ekarongo tebya bageni bana na urubati na bakorei. Wageni wote ambao walikuja waweze kusimama na Mungu aweze kuwabariki. Ni wakati wa kipekee, ningependa kuleta mnenaji ambaye amekuwa nasi na wanenaji wengine kwa juma nzima, na naye ni mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Sambu Johana. Pastor Sambu Johana anatoka mahali gani? Anatoka wapi? CRBC, kutoka mahala panaitwa Bomet. Karibu sana Pastor, na uweze kunena nasi, na sijui kama ile inafanya siku ya leo projector utatuia radhi. Najua kwamba hata kama ifanye vizuri utanena nasi kupitia kwa yale ambayo great controversy. It is the good news in the great controversy. Kwa maana the great controversy inaendelea, na tena habari njema inaendelea ndani ya the great controversy. So it is not about the great controversy, it is in the great controversy. Na Paulo mwenyewe, Yakobo mwenyewe alituambia hili. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo chapter 1 verse 2, ndipo linasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Sikiza pale. James amesema munapoteswa, munapojaribiwa, mjue ya kwamba inajenga imani ye. So it is the great, it is good news in the great controversy, in the struggle. Basi tulipokuwa tukiendelea katika mada huu wa good news in the great controversy, ndugu zangu, kitu ambacho tulikusia tuliona ya kwamba after Satan took the leadership of the earth, men became his subjects. Hiyo tunasoma katika Yohana 12 fungu la 30. He is the ruler of the world. Na Yesu Kristo alikubali. So alipochukua jukumu la ulimwengu, basi God took a step to save men, not the earth. Hiyo ni Yohana 3 fungu la 16. Mungu alichukua jukumu kuwaokoa wanadamu, si kuokoa dunia. Why? Petro anasema ya kwamba dunia huu itachomwa na moto. So dunia haitaokolewa, ni watu ambao watafanya nini? Wataokolewa. So Mungu alichukua a step kuona ya kwamba ameokoa watu katika miliki ya shetani. Maana pale, kwa maana yeye ni a ruler of this world. Yeye ndiye kiongozi wa wapi? Ulimwengu huu. Na Yesu akopishana. Basi katika sehemu hilo, salvation was prepared and executed in heaven. That is chapter 12 verse 10. Wokovu huu ambao Mungu mwenyewe aliupanga. Alipanga wapi? Mbinguni. Je, aliuliza mwanadamu ni kuokoe? Hakuna. Mwanadamu wakati Yesu Kristo aliposhuka hapa duniani, mwanadamu hakuwa na haja ya kuokolewa. Na hata hakuwa na nafasi ya kutafuta Mungu. Alikuwa busy na mambo yake. Lakini Mungu alichukua jukumu lake mwenyewe bila kuarifu mwanadamu,
kumwokoa mwanadamu kutoka katika mkononi mwa shetani. Umeona pale? So katika Yohana 3 fungu la 16 anasema, kwa maana Mungu aliupenda wapi? Alipopenda ulimwengu, alipenda wakati ulimwengu alikuwa amependa Mungu? La. Warumi 5 fungu la 8 anasema ya kwamba tuliokolewa tulipokuwa tungali wenye dhambi. Si ya kwamba tulikuwa tumetafuta Mungu. So Mungu alichukua jukumu la kuokoa ulimwengu bila kumwambia mwanadamu. Ndipo God had to teach men of the salvation which was ready through the sanctuary and make them participate in it, giving sacrifices, although God did not need their sacrifices, that they may be saved. Sikisa pale. Mungu akachukua jukumu ili kumfahamisha mwanadamu juu ya wokovu, akawapa hekalu, a sanctuary, ili hii sanctuary iwe ni a lesson kuelewa jinsi Mungu anavyopanga wokovu ya mwanadamu mbinguni. Na sio tu, Mungu akachukua jukumu ili kuhusisha mwanadamu katika mambo ya hekalu hapa ulimwenguni, iwe a teaching aid. Iwe a teaching aid ya kufundisha mwanadamu ya kwamba Mungu anakujali na Mungu anahitaji kukuokoa, na hii ndiyo njia ambayo Mungu anatumia kukuokoa. Akamwambia mwanadamu, toa kafara. Lete kafara kwa hekalu. Mwanadamu akalete kafara kwa hekalu. Kafara anayelete ni kondoo ambaye hata dhambi ilimkusa hata naye Adamu alipofanya dhambi. So the lamb was not perfect. Kwa maana dunia ilipolaaniwa, kondoo ilipaki. Hayakubaki, walifanya nini? So katika kondoo ambaye alilaaniwa, mwanadamu anatoa laana yake juu yake, si ya kwamba aokolewe na aliyelaaniwa, lakini ajifunze wokovu wa Mungu ambaye atatoa yeye mwenyewe, ambaye ni kondoo ambaye haina mawa wala haina dhambi. So kondoo ambao walitoa hawakuwaokoa wana wa Israeli. Lakini kwa kutoa damu hiyo ambayo kondoo alimwaka, waliamini katika kondoo ambaye Mungu anakuja kuitoa katika ulimwengu. Ndipo wakaokolewa katika damu ya Yesu Kristo kama tunavyookolewa leo. Hebrews chapter 10 verse 1 to 4 anasema ya kwamba damu ya kondoo, damu ya ndama, damu ya mbuzi haiokolei wala haiondoi dhambi. So walipewa kama a teaching aid ya kuwafundisha juu ya kondoo ya nani? Kondoo ya Mungu. Ndipo ilipowatia, unasoma hiyo katika Leviticus 9 verse 7, alafu ilipowatia ndipo Mungu akaupanga mwanadamu kuokolewa. Tukisoma katika Galatians chapter 4 verse 4, nasema ya kwamba Yesu alikuja akasaliwa kama mwanadamu ili kuokoa wale ambao walikuwa chini ya sheria. Na neno ambayo alianzia ni nini? When the right time came.
ya kwamba kulikuwa na siku ambayo Mungu alikuwa amepanga, na siku hiyo ilipowadia, ndipo Yesu Kristo akaja akasaliwa. Ndipo at the right time ambao Mungu aliupanga ya kwamba atasulubishwa, alifanya nini? Alisulubishwa ili kutimiza imani ya Waisraeli katika damu hii ambao Mungu alisema hataitoa. The reality of sin needed forgiveness. That is why God took initiative ya kwamba wanadamu wafanye nini? Waokolewe. So tukisoma katika Isaia 59:2 inasema ya kwamba sin separated humanity with God, ya kwamba dhambi ilitutenganisha na nani? Ilipotutenganisha na Mungu, ikatuunganisha na shetani, na shetani ikawa kiongozi wetu ambao kwa kila wakati tunamtii. Anapotoa amri tunafanya nini? Tunamtii. So tuliokolewa ili kutoka kwa kutii shetani, ili tumtii nani? Yesu Kristo. Wote walifanya dhambi, hakuna mtu ambaye kufanya dhambi, ni wote. Alafu walipofanya dhambi walikuwa wanastahili kufa, kwa maana katika Genesis 2 verse 17 nasema ya kwamba hakika mtafanya nini? Mtakufa. Hakika mtafanya nini? Mtakufa. So mtu yeyote ambaye aliyefanya dhambi na aliyesaliwa kwa dhambi alikuwa anampasa afanye nini? Akufe. So Mungu akataka kumwokoa mwanadamu katika kifo hicho ambacho ililetwa na shetani na ingemwangamisha mwanadamu milele. So Mungu akachukua a step peke yake kumwokoa mwanadamu. Sikiza pale. Just as Israel needed the blood of sacrifices for atonement. That is Leviticus 17:11. So people needed forgiveness to stand before the holy God. Kama vile wana wa Israeli walikuwa wanahitajika kutoa sacrifice, ndipo watu wote wanahitajika waokolewe kabla hawajasimama mbeleni mwa nani? So uwezi kusimama mbeleni mwa Yesu Kristo ama mbeleni mwa Mungu katika pahali patakatifu ukiwa na dhambi, hayutawezekana. So lazima dhambi iondolewe. Lazima dhambi ifanye nini? Iondolewe. Ndipo Mungu akaitimiza sheria zake. Kwa nini? Kwa maana Mungu alitaka kuokoa watu katika dhambi zao ambao walikuwa wamelaliwa vizuri na dhambi hizo, ndipo wakawa chini ya sheria. It is impossible for the blood of the bulls and goats to take away the sins. Haiwezekani. Haiwezekani. Jesus became the lamb who takes away the sins of the world. Yesu akawa ni yeye, ni mwana kondoo. Christ's sacrifice was once to take away the sins of many. So Yesu Kristo akafa mara moja tu. Wana wa Israeli walikuwa wanahitajika watoe kondoo kila wakati. Watoe nini? Kondoo kila wakati. Lakini katika Yesu Kristo alitolewa mara moja tu na ikafanya nini? Romans chapter 6 verse 10. Ndio akasema ya kwamba alikufa mara moja na hatakufa tena, na akawaokoa wote kutoka Adamu mpaka mtu wa mwisho kabisa atakayesaliwa katika ulimwengu huu. So wote waliokolewa. Christ is the fulfillment of the shadows of the law. That is Colossians 2:16 to 17. What the law could not accomplish, Christ has accomplished through the cross.
Paul says, through him, many who believes is set free from every sin. A justification you were not able to obtain under the law of Moses. Si sheria ilitangulia? Si sheria ilitangulia? Tulipewa katika Mount Sinai. Ilipotolewa katika Mount Sinai, haikutolewa kuokoa mwanadamu. Na wana wa Israeli walikuwa wanatunza si kuokolewa. Walikuwa wanatunza kwa maana wameamini katika Mungu. Imani yao walikuwa katika nani? So walikuwa wanatunza sheria kwa maana wao ni wana wa Mungu. They were a chosen nation. So walipokuwa wakitunza sheria, hawakutunza sheria wakiokolewa. Walikuwa wanatunza sheria kwa maana ni wana wa nani? Ni wana wa Mungu. Lakini wakakosa maono. Ndipo wakachukua step ya kwamba tunapotunza sheria tunajitakasa. Kana kwamba sheria inawaweza kuwatakasa. Hawakujua kwamba it was a requirement because they are God's children. Umeona pale? So wakasahau. Wakaanza kutenda sheria wakitafuta utakaso. Na sheria haina nguvu ya kukutakasa hata ufanye nini. Sheria haina nguvu ya kukutakasa. Not that a person not justified by the works of the law, but by faith in Jesus Christ. That is Galatians chapter 2 verse 16. Alafu anasema, what was lacking in the law? Ni kitu gani ambayo ilikuwa haimo katika sheria ambayo ingeweza kuwaokoa wana wa Israeli, ambayo ingeokoa wanadamu wote duniani? Kwa maana kama ningetunza sabato vizuri, niseme nimeokolewa. Nisipoua, nisipoiba, ninasema ya kwamba tayari mimi ni mtakatifu. Naenda mbinguni. Ni nini ambayo ilikataza sheria isinitakase nipate kwenda mbinguni? Ni kitu gani ambayo ilikuwa imekosekana kwa sheria ili isituokoe? Sikiza pale. A requirement by the law. A requirement by the law. Tusome kitabu cha Waibrania. A requirement by the law. The book of Hebrews. Chapter 9. Hebrews chapter 9 verse 22 inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. So katika Torati, yani sheria ya Mungu, kuondolewa kwa dhambi lazima kuwepo kumwagwa kwa damu. Bila damu sheria ne dhambi haiondole. Je, sheria ilikuwa na damu? Swali, sheria ilikuwa na damu? Basi angekuokoaje kama hana damu? Kwa maana ili uokolewe lazima dhambi ifanye nini? Iondolewe. Na kuondoa dhambi lazima uwe na damu. So sheria haikuwa na damu. So sheria alikuwa analak damu ya kuwasafisha wanadamu. Kwa maana baada ya kusafishwa wanadamu ndipo wanapata uzima wa nini? Uzima wa milele. Kitabu cha Wagalatia Galatians chapter 3 verse 11, verse 21. Galatians chapter 3 verse 21. Inasema, basi je, Torati haipatani na ahadi za Mungu? Hasha. Kwa kuwa kama ingalitolewa sheria iwezayo kuisha, yakini haki ingalipatikana kwa sheria. Kama sheria ingetupa uhai,
haki ingepatikana kwa nini? Kwa sheria. So kitu ambacho alikuwa amekosa ni ya kwamba hangeweza kutupa uhai, kwa maana utapewa tu uzima wa milele, uhai wa milele unapewa baada ya dhambi kufanya nini? Kuondolewa. Na kitu ambacho kinaondoa dhambi ni damu. So sheria haikuwa na damu. So ndipo akakosa kutupa uzima wa milele. Akakosa kutupa uzima wa milele. Na kama sheria ingetolewa tu katika milima wa Sinai na iwe na damu ili kuwaokoa wanadamu katika dhambi, Yesu angekufa bure. Kwa maana angekuja kurudia kitu ambacho tumepata. Yesu angekufa bure kwa maana angekuja kurudia kitu ambacho tumefanya nini? Tumekwisha pata. Lakini hakuwezekana kwa maana sheria hakuwa na nguvu, kwa maana hakuwa na damu yenyewe. Tukisoma katika Wagalatians chapter 2 verse 21. Chapter 2 verse 21. 2:21. Biblia inasema, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki haipatikani kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kama haki, kama the righteousness ya Mungu ingepatikana kwa sheria, Yesu angekufia nini? So kifo chake ingekuwa cha bure. So hakuwa cha bure kwa maana sheria ilishindwa kutupa uzima wa milele. Mwana pale? Kwa maana sheria ilishindwa kutusamehe. Swali ndio hili. Je, sheria ni dhambi? Swali ndio hili. Je, sheria ni dhambi? La. Sheria ni takatifu. Na Mungu alitoa katika milima wa Sinai ili kutunza wenye dhambi. So kazi ya sheria ilikuwa ni ya kutunza wenye dhambi. Na aliwatunza wenye dhambi mpaka Yesu Kristo alipofika ili au waokolewe wakiwa chini ya nini? Chini ya sheria. So tulikaa chini ya sheria kwa muda huo wote mpaka Yesu alipoingia baada ya kifo chake msalabani. Yesu akatuondoa katika miliki ya sheria ambayo ilikuwa imetufunga. Tukawa huru. Si uhuru kufanya dhambi, lakini uhuru kulisikiza yale Mungu anayanena. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Basi neema ambayo Yesu alitupa sio kipawa ambacho mwanadamu anacho. La. Kwa maana mwanadamu hana uwezo wa kujiokoa. Mwanadamu hawezi kutenda kitu chochote hajiokoe. Na mwanadamu hawezi kuangukia sheria aokolewe. Lakini amwangukie Yesu Kristo afanye nini? Aokolewe. Mesikia pale? So wokovu ambao Mungu aliupanga tukiwa ndani na tumenaswa katika vita kuu ni ya kwamba alimwaga damu ya mwana wake kwa ajili ya kuokolewa sisi tuhesabiwe kuwa ni wana ambao wako na haki ili waingie katika ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Ndipo akasema, so we too have put our faith in Jesus Christ
that we may be justified in him and not by the works of the law. That is Galatians chapter 2 verse 16. Ndipo anasema ya kwamba so we too, hata nasi pia. Umesikia pale ya kwamba tumeokolewa kwa imani ya Yesu Kristo na tumehesabiwa haki ambacho hatungepata kwa sheria. So we were set free katika damu ya Yesu Kristo na kuhesabiwa haki, kuwa ni watu wa haki, watu watakatifu, watu ambacho wanaweza kurithi ufalme wa nani, ambacho sheria hangeweza kututendea. Sheria hangeweza kututendea. This justification is complete. It is free. It frees us from the guilt, condemnation and eternal punishment. Anatuokoa katika njia tatu. Kitu cha kwanza, atatuokoa katika ile hali ya kujistaki kila wakati, guilt. Pia ya pili, anatuokoa katika hukumu, na cha tatu atatuokoa katika the last punishment, reward ya wenye dhambi. So kwa kuamini Yesu Kristo, si ya kwamba umeokolewa leo, umeokolewa milele. Katika damu ya Yesu Kristo umeokolewa milele. Ndipo wito ndio huu. Notice Paul say everyone who believes. Sikiza pale. Paul anasema kila mtu anayeamini, si ya kwamba kuna ubaguzi. Tulipojifunza juu ya hekalu the sanctuary jana, tulipata ya kwamba baada ya Zerubabel kujenga hekalu Yerusalemu, Herode alikuja akapanua mpaka ikawa kubwa. Alipopanua, kumbe alikuwa akijenga ubaguzi. Ndipo akajenga, akasema sehemu hili ni ya wanawake, sehemu hili ni ya watu wa mataifa, sehemu hili ni ya wanaume wa Israeli, ambapo haikuwepo katika hekalu ya Solomoni na haikuweko katika hema ya Musa. Ubaguzi kafanya nini? Ikaingia Israeli. Hata Yesu Kristo akabaguliwa, hakuruhusiwa kuingia sehemu ya wanaume wa wana Israeli. Kwa nini? He was not a Pharisee. Kwa nini? He was not a Sadducee. Umeona pale? So hakuruhusiwa kuingia pale, lakini aliruhusiwa kukaa katika sebuleni ya wanawake because he was an Israelite. So ubaguzi ilikuja katika hekalu ya wana wa Israeli. Ndipo Paulo hapa akasema katika hekalu yetu hapa kuna ubaguzi, lakini katika Yesu Kristo hakuna nini? Kwa maana Paulo, he was one of the Sanhedrins. Na ni yeye ambaye alikuwa anachunga vizuri kuona ya kwamba sheria ya ubaguzi imelindwa vizuri. Lakini alipookolewa akasema no, katika Yesu Kristo hakuna nini? Hakuna ubaguzi. Na hakuna tofauti kati ya watoto wa mataifa na watoto wa wana wa Israeli, wana ya Israeli. Sikiza ndugu yangu. Katika Yesu Kristo hakuna ubaguzi. Katika Yesu Kristo hakuna ukabila. Katika Yesu Kristo there is no racism. Wanadamu tumejaribu kuchenga hicho, tukidhani ya kwamba katika hayo Mungu atatupenda. Lakini Mungu hana ubaguzi. Kama vile alivyoanzisha katika hekalu ya Musa. Katika hekalu ya Musa alisema ya kwamba mataifa wote, even the ally
ambao anakaa katikati yenu atatoa kafara kama ninyi. And the same rules must be followed. Lakini walipokuja kujenga hekalu la pili ambayo Herod alipanua, ndipo ubaguzi kaingia. Ndipo ubaguzi akafanya nini? Paulo akasema haina tofauti juu ya the Gentile and the Jew. Romans 10:12, soma kwa haraka. Romans 10:12. 10:12. Biblia inasema katika Warumi 10:12, kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Verse 13. Kwa utajiri kwa kuwa kila atakaye lilitia jina la Bwana ataokoka. Bas, kila mtu amwitaye Bwana atafanya nini? Kwa maana hakuna ubaguzi mbeleni mwa nani? Ukiwa Myahudi, ukiwa mtu wa mataifa, ukiwa kibovu, ukiwa kilema, ukiwa kisiwi, ukiwa mtu mzima, ukiwa mtu wa aina gani, hata maskini, Mungu habakui. Ni sisi wanadamu tu ambayo tunaleta ubaguzi. Lakini katika mbeleni mwa Mungu hakuna nini? Hakuna ubaguzi. God desires that all people be saved. 1 Timothy chapter 2 verse 4. 1 Timothy chapter 2 verse 4. Mungu anawahitaji wanadamu wote wafanye nini? Ya kwamba hakuna hata mmoja atakayepotea. Hakuna hata mmoja ambaye atafanya nini? Atakayepotea. Soma haraka. Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Ambaye anataka watu wote wafanye nini? Waokolewe bila ubaguzi. Ndipo anasema ya kwamba this invitation is an open invitation that requires a personal response of faith. Sikiza pale. Ni wewe peke yako ambao unajikataza kuingia katika ufalme wa Mungu. Elewa ndugu yangu. Hakuna mtu ambaye atakuzuia. Ni wewe peke yako ambaye unajikataza, unajifungia kuingia katika ufalme wa nani? Kwa kutoamini. Lakini invitation ni open. Atakaye fanya nini? Atakaye amini. So Mungu anatuita wote. Na hataki hata mmoja apotee. Ni ya kwamba anatuhitaji wote tuingie katika ufalme wa nani? Lakini tabu ndio hile. Tutawachaje ulimwengu huu ambaye ni tamu sana? Tutawacha vipi ulimwengu huu ambao ni tamu? Utamu wa ulimwengu imezidi kiasi cha kwamba hatutaki tena kuokolewa. Na ombi letu kila ni ya kwamba, kuna mwingine aliimba alisema ya kwamba Mungu unipe miaka kama ile ya Metusela. Ili nikae katika dunia ni bizu. Metusela alipata miaka mingapi? Metusela aliishi miaka mingapi? Methuselah is the longest living human being on this earth with 969 years. Mesikiza pale? So mtu ameimba basema nipe ile miaka ulimpa nani? Methuselah. Kwa nini? Dunia ni nini? Ni tamu. Umeona pale? Dunia ni tamu. Kwa maana dunia ni tamu, uniongeze miaka, hata kama itawezekana wacha nikae milele. Umeona pale? Lakini Mungu amesema ya kwamba hakuna umilele katika ulimwengu huu, kwa maana imelaniwa na imejaa dhambi. Ni wale wote tu ambao wataamini katika damu ya nani? Damu ya Yesu Kristo. Ndio watafanya nini? Wataokolewa. Ndipo
wito huu ambao ilitolewa na Mungu ya kwamba invitation is open to all. Ukisoma katika John 3:36. John 3:36. 36. Biblia inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Basi kisa pale, aliye na mwana wa Mungu ataokolewa. Asiye na mwana wa Mungu tayari amehukumiwa. Umesikia pale? So ndipo akasema ya kwamba aliye ndani ya Yesu Kristo hakuna hukumu kamwe. Romans 8:1. Hakuna hukumu kamwe. Aliye ndani ya Yesu Kristo hakuna nini? Hakuna hukumu kamwe. Na imerudiwa katika Galatians chapter 3 verse 13. Sikiza hapa. Soma 8:1 Romans. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. So unapomwamini Yesu Kristo, dada yangu, ndugu yangu, umepata bahati. Kwa maana hutahukumiwa kamwe. Kwa maana Yesu Kristo alikuhukumiwa juu yako. So aliye ndani ya Yesu Kristo hatahukumiwa. Kwa maana wameahidiwa ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Na walipoamini walipata uzima wa nini? Kwa maana uzima wa milele umo ndani ya mwana wa Mungu. So ulipopokea mwana wa Mungu, ulipokea nini? Uzima. First John chapter 5 verse 12. Answer verse 11 and 12. Ulipopokea mwana wa Mungu, ulipokea uzima wa milele. 11. Na huu ndio ushuhuda. Huu ndio ushuhuda kamili, sikizeni vizuri. Huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele. Na uzima huu umo katika mwanawe. Mungu alitupa uzima wa milele. Si ya kwamba tutapewa wakati Yesu atakapoingia. Lakini Yesu alipoingia hapa ulimwenguni, uzima ulikuwa ndani yake. Verse 12. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. So yule ambaye hako na mwana wa Mungu ana uzima wa nini? Ana uzima wa milele, kwa maana amempata mwana wa Mungu. So there is no condemnation. Mesikiza pale? Kwa maana umepata uzima wa milele. You are the son and the daughter of God. Unaweza kuhukumiwaje? So huwezi kuhukumi? Kwa nini uendelee katika ulimwengu huu na utamu wa ulimwengu huu ukigojea hukumu, na ukiamini Yesu Kristo hutahukumiwa na huwezi kupakuliwa? Bora umemwamini Yesu Kristo, anafanya nini? Anakupokea. Na Baba anakufanya nini? Anakupokea. Ndugu yangu, dada yangu, swali ndio hili. Unangoja nini? What are you waiting for? Wito imetolewa ambaye Mungu amesema kwamba it is open for everybody. Unangoja nini? Ama hii utamu ya ulimwengu umekushika vizuri? Unangoja nini? Dada yangu, ndugu yangu, wokovu ambaye imetolewa kwa kila mtu. Na hakuna ubaguzi. Na unapoamini tu katika Yesu Kristo unakuwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. What are you waiting for? Unangoja nini? Ni wangapi ambao wanasema kwamba Baba, nimeamua saa hii nataka kuwa mwana wako, sitaki tena udamu wa ulimwengu huu? Ni wangapi?
Simameni. Ni nani ambaye anasema ya kwamba Mungu, nimefurahi na nimesikia leo ya kwamba wokovu ni bure, na saa hii nimejitoa kwa ajili ya wokovu huu? Ni nani ambaye anasema nimejitoa? Njoo hapa mbele tuombe pamoja. Njoo hapa mbele tuombe pamoja. Yule ambaye amesema kwamba Mungu, nimejua leo na nimefurahi. Nimejua kumbe wokovu ni ya bure, kumbe wokovu imetolewa kwa ajili yetu. Karibu ndugu. Karibu ndugu. Karibu. Ni nani ambaye anasema katika wokovu huu ambaye ilitolewa bure na Yesu Kristo, ambaye Mungu alitoa kwa ajili ya kutuokoa katika the great controversy, katika the great conflict ambayo iko dunia hii? Kumbe hii kitu ni ya bure, na unaamini bure, na unaweza kuokolewa bure, na unaweza kuwa mwana wa Mungu, and you will never be condemned. Nani amesema ya kwamba Mungu sikujua lakini leo nimeamini na nimefurahi? Njoo hapa mbele ili hata nawe uwe mmoja wa wale ambao wataurithi ufalme wa Mungu. Njoo hapa mbele. Karibu hapa mbele. Sikiza vizuri. Ubatizo baadaye ni ya pastor. Mimi nasema kama umeamini Yesu Kristo na umeona kwamba umekuzwa na umejua ya kweli kumbe hii kitu ni cha bure, kuamini na kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Wito wa pili. Ndugu yangu, ulikuwa umekaa kanisani, bahati mbaya shetani akakumeza. Hatujui alikumeza kwa njia gani, hatuelewi ya kwamba ulichukuliwa kwa kiasi gani, lakini umekuwa mbali. Tulikuona umekuwa mbali, tulikuona ya kwamba umeenda mbali, lakini sasa ujumbe huu umekufikia. Unasema Mungu, I'm coming back. Unasema nimekushwa, Mungu, I'm coming back. Kuja hapa mbele. Yesu hawezi kukuuliza ya kwamba ulikuwa umeenda wapi, umeenda kiasi gani. Anasema come back my child. Rudi. Rudi kwa Mungu. Na mbingu itafurahi. Mbingu itashangilia. Njoo hapa mbele. Ili tunapoomba pamoja na hawa, Pastor wajaelewa, anamaanisha wale wenye wamepata Injili leo na wanaamini kwamba yale ambayo pastor ameongea ni yale ambayo ni ya mbingu na yamewaguza, na wanataka uisho. Hata kama wewe ni Mkristo, sio wale wa ubatizo, vatagetenya saba ya chinguru bagenderere na safari yenyi. Hiyo ndio anamaanisha. Basuke moto for prayer. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ndio huyu amejikwaa. Basi. Ya pili ndio hii ambayo amejikwaa. Alikuwa ameenda mbali. Hatujui alienda mbali gani. Na Mungu aulize ya kwamba ulienda mbali gani. Mungu akuulize ni kwa nini ulienda. Lakini umekuzwa na umeona ya kwamba kumbe niliacha kitu kizuri na sasa ninarudi. You are welcomed. Kuje tuombe pamoja nawe. Hiyo ni wito wa pili. Njoo hapa mbele. Ujue ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. That is why Mungu alitoa mwana wake kwa ajili yako. Na haulizi ya kwamba umeenda kiasi gani, umeenda umbali gani, umefanya nini. Mungu anasema ya kwamba ukiamini tu unafanywa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Njoo hapa mbele.
Basi wito wa kumalizia. Wito wa kumalizia. Wale ambao wanahitaji ubatizo. Wale ambao wanahitaji ubatizo. Njoo hapa pia ili tunapoomba tukuombee, Mungu akulinde mpaka wakati wako wa kwenda kubatizwa. Karibu hapa mbele. Karibu hapa mbele. Kuna wenye walikuwa wamejitolea jana, nanyi mtakuja mjumuike na hiki kikundi. Waliberi wetu kurugoro mochichega iga kurumande mocho mutu wa mwenzi. Na wale Joni hapa mbele. That is why Yesu alikufa. Alikufa kwa ajili yako. Na Mungu alipanga vizuri. Na akasema ni ya bure. Amini na umepata. Amini na umepokea. Kina Kefa Rimwari Gora, mnakuja hapa. Shida yetu ni kuogopa kuona umati ukikuangalia ukitembea. Sijui shida gani hii. Wale wenye walikuwa hapa jana, mje hapa, unajua mko katikati yetu. Hebu na mje hapa tupate ombi, kwa sababu siku ya Sabato tutafanya ubatizo. Mmekaribishwa. Uneogotera goko nyakobato chimutwa igombire chatako aliba gaba dawe vile choliolia tuare kwegeriguni kama. Karibu sana Kefa. Karibu. Kuna wale walikuwa hapa jana, najua na naona wako hapo. Karibu sana na mbarikiwe sana. Tunapoomba Mungu awalinde mpaka mufikie katika ubatizo. Wanaangalia uwanja ni mkubwa sana, giza lingie ndio wakuje hapa mbele. Hapana, hilo ni wazo la shetani. Tulijifunza juu ya nguvu ya shetani vile anavyotanganya watu. Na ujue ya kwamba mpaka saa hii hata shetani anafanya kazi. Na niliwaambia anafanya kazi kanisani, si nje. The great battle is in the church. It's not outside the church. Na hapo tunaponena na kutoa neno la Mungu, anatenda mengi katikati yetu. Lakini ushindi imepatikana katika mwana wa Mungu Yesu Kristo. Wapendwa, mlango wa neema utafanya nini? Utafungwa in time from now. Nani amekuambia kuna makambi mengine utafikia next year? Labda this is your last time. Wale wenye walikuwa wamejumuika nasi jana, juzi na Jumatatu, mje hapa tuweze kuomba pamoja, tusifungiwe nje. Ni kama wako kuja, kuna wenye walikuwa hapa jana sijawaona huku, lakini mtaendelea kuja wakati tunaelekea kumaliza. Kama upo dakika 2 tu tutaenda kuomba. Kama upo muje hapa dakika 2 tu tutaomba, kwa sababu inawezekana kuna mwenye alikuwa mbali. Mkaribishwa hapa kabla tujaomba ufungiwe, kwa sababu kesho ni siku fupi, tuingie ubatizo Sabato. Ikuora kinga tuwaerire. Basi kuna wale ambao wamesikiza neno hili wakiwa mbali. Wengine wako nyumbani, wengine wako mbali. Na neno hili limekukusa sana kiasi cha kwamba umekata kauli kuamini Yesu Kristo. Tunapoomba hapa, hata nawe weka mkono wako juu, ongea na Mungu wako. Tunapoomba hapa, tuwe pamoja nawe katika maombi ili hata nawe ubarikiwe. Na ukiona ya kwamba unakuwa na haja kabisa ya ubatizo, tuma neno kwa emorisha ya kanisa hili ama pastor, and you are welcomed. Yule ambaye anasikiza sauti hili, kwa maana tuliweka sauti hili kwa ajili yako. Basi tunaenda kuomba. Wapi church elders?
hapa vile wako hapa mbele elders, nadhani ni makanisa haya matatu ya Makambi, Kayati, Ekonu na Visiwani. Mje hapa mbele na church clerks tuweze kupata wageni ambao wako watoto wadogo, vile tulisema ni kuwaombea, wamefikisha umri wataandikwa na watabatizwa. Na mwenye kuja hapa mbele kwa sababu labda aliogopa, najua mko hapo, tukimaliza mtasonga huku nyuma muandikwe majina yenu, alafu tutaenda kipindi kingine. Basi nataka tuombe. Tuwe pamoja katika maombi. Baba Mungu, tunakushukuru kwa maana katika damu ya Yesu Kristo ambaye ilimwagika msalabani, kila mwanadamu katika ulimwengu huu ameokolewa. Ni yeye tu kuamini ili aingie katika uzima wa milele. Tazama wale ambao wamekuja hapa mbele Baba, ambao wamejitoa na wamesema kwamba tumeelewa vizuri na tumejitoa kwa ajili yako. Wengine walikuwa wanafanya upya uhusiano wao na wewe, na pia kuna wale ambao walijitoa upya, na kuna wale ambao wanasema Baba, utusaidie mpaka tufike kwa ubatizo ili waungane na kanisa lako. Unawajua kila mmoja katika moyoni mwake, unamuelewa. Nimemweka mkononi mwako nikiwa mtumishi wako, ya kwamba watunze, walinde, walee vizuri, uwe ngao katika maisha yao, kwa maana najua ya kwamba baada ya kupokonywa katika imaya ya shetani afurahi na atawafuata. So uwakinge kwa huo mwovu, na wape nuru ya kutosha juu ya imani yao na wokovu wao, ili wanaposimama kila mara, wakati wowote, hata wanapoulizwa wanaweza kujibu vizuri. Nimewaweka mkononi mwako katika jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Asante. Asante. Barikiwa sana wenye wajaandikwa. Wenda huko. Ndio. Na tuketi sote. Asante. Ni wakati tutaelekea mankuli. So kabla ndugu, basi na pia jina lako lipate kuandikwa na Chachela. Ndio. Kabla ya mankuli kuna kipindi kimoja ambacho hakitachukua muda. Kuna mazao ya kuwapa mbele, na mwenye amelete chochote ambacho ni mivuga ama mazao aweze kuja hapa mbele na alete. Church clerks and church elders, muje hapa mbele tufanye kazi ya kuuza. Na nimeona auma kora kia yogo cha motuga otokuwa. Simama tu hapa. Omosani bwoko 10 na woigo ningependa tusalimie. Na agokire sana, nimefurahi sana kukuona rafiki yangu kutoka Nyosia, kutoka Timani. Na taibinga yakoru, nimefurahi sana kukuona. Na sasa vile anaendelea kuja, tutaenda hiki kipindi, watoto wataendelea, tutaombea chakula. Naona lakini watu wengine tuketi huku waendelea kusaviwa, tutaenda kwa mankuli. Au matokuanza tarasoaga. Karibu sana. Pia pastor na abakoreri bandi murega, tumsifu Yesu Kristo. Mirera na mirera, amina. Thank you so much, pastor. Asengenjo yoko ngarigani. Amalieta ngoro ku eno kwa uma mugeni. Ngosiriki Nyosia Catholic. Lakini yo minto
Malaysia pasta Papa Mwango na de moko inku moroka nero ntebi nga inchuango kwa ni pasta aliga otekereri ngana na wana choba ngora igo tindi were the main door na choba niga kumbe pasta ondolire na ara kirire galia una kore ngi pastor kurandia na ara watri biungo bire bitato iga na injengo chikosomere familia yane so pasta ngwa kambiamono na inu abakristo mbiamono na bakaneiria maya asengecho ye kambi aki nyasano ya matogo saba nyasa ta yoyo ebukunga tene yamo ono ngirende ntaiche inkaransere ganyi gudingana kwani pasta aranchabe so no nda mona inu chinsaiga nkorategerande nande mepangirio yeino nkorategeranda kaiga paka chinsa so morisi oyo mitomogo ya asante pasta santa soko ngalibaga nande ngwa kambia mona sengencho ngo likoga na isiole ase kwando liriga na inje no mokorerio news catholic inje ndrente kwa ya news catholic na bona twa na mosojo chumatani elia tukairwa bone tokali kwenda Meru kujigotera Embu tarehe 26 Novemba abu so ekwa inero ntakito koleta ebaterega taribu ya amina so wakambia mono na baka ni lunch engia mwali ngoraiga so nonde goikatora gere na inu na moiga leo na pasta mugaka umane jirani yana mwaka karibu. Thank you so much. Mwaigure bobe. Karibu sana. Safari bado Nyasaye nade na mwana nawo kora au mande trabakani bande bonsi ne kwa area yonsi Nyasaye tigato seni asengencho ya maya sasa awendi no na mambita hiyo pake sabato ngoko ligiri batikons. Sasa wacha tuende kipindi cha mwisho kwa sababu ya muda, wacha tuombe alafu tutaenda kipindi kingine. Na tuombe. Mtakatifu, ni asante kwa mchana wa leo, ni asante kwa sabato ya leo, na vile vile ni asante kwa vile umeweza kutubariki na mazao na mivugo ambayo tumeweza kuleta hapa siku ya leo. Tuombe mibaraka yako, na wale ambao wajalete tuomba kwamba siku ya kesho ambayo ni ya mwisho uweze kuwaguza, waweze kuwa waaminifu. Na vile vile tunaenda kula chakula cha mwili baada ya kupata chakula cha roho. Tuomba kwamba tuongoze kwa yote, kitupe nguvu katika jina safi la Yesu Mwokozi na cha mwombezi wetu. Amen. Pastor, thank you for that program. Naomba tuende kwa mwelekeo. Kabla ya hayo tutafanya soko. Treasurers wa Ekonu, treasurer wa Ekonu hivi wa visiwani hapa, naomba tuende kwa mwelekeo. Baada ya soko tutaanza na Gekom tutakuja kwa wimbo, tukimaliza tunaenda lunch, then wafuatwe na township Birongo. Vile unamaliza kuimba tunaenda kukula. Sisi tutafanya haya. Kwa hivyo tungoje soko wamalize, then we start that program kwa utaratibu huo. Kwa sababu ya muda na tuko na vipindi vingine na watu wako na njaa, kuna mazao hapa, nitakabidhi Elder Peter Ochako atatuchukua kwa kipindi hicho, na tuharakishe kwa sababu ya muda. Naona kuna ndizi hapa, mwenye anahitaji ndizi atakuja hapa, na kuna sukuma, kuna mahindi, kuna sijui kama kuna kuku. Hivyo tuje kwa haraka tuweze kumaliza. Elda, na kukabidhi kipasa sauti. Igorange bitume byo tuone. Oyo takete bituma kanyago cha. Treasurers wa makanisa yetu waje hapa mbele na elders waje hapa mbele ndio tuweze kumaliza kwa haraka. Oyo kogore bitumache. Oyo kogore sukuma, oyo kogora litoke.
toke lakini njengo ikoruka. Chinchuku nchiro boli chinchuku kanyose nchiro. Mwenye mahindi Ni upendo usio na chuki ule wa agape. Tunafaa kuonyesha kwa wenzetu tunaoishi nao. Tushikamane kwa pamoja, tujenge familia yake Kristo. Maana ni furaha kwa Mungu tunapoishi kwa pamoja na upendo. Ni upendo usio na chuki ule wa agape. Tunafaa kuonyesha kwa wenzetu tunaoishi nao. Tushikamane kwa pamoja, tujenge familia yake Kristo. Maana ni furaha kwa Mungu tunapoishi kwa pamoja na upendo. Ukijua umemkosea mwenzako, nenda kwake kwa upole. Kama umemsamaha, mpate kusameheana. Nawe mpendwa uliyekosewa, shusha hasira yako, pokea msamaha roho yako, muishi kwa amani. Maana furaha yake Mungu tuishi kwa amani. Upendo ukidumu ndani yetu milele daima. Ukijua umemkosea mwenzako, nenda kwake kwa upole. Kama umemsamaha, mpate kusameheana. Nawe mpendwa uliyekosewa, shusha hasira yako, pokea msamaha roho yako, muishi kwa amani. Maana furaha yake Mungu tuishi kwa amani. Upendo ukidumu ndani yetu milele daima. Ni upendo usio na chuki ule wa agape. Tunaofaa kuonyesha kwa wenzetu tunaoishi nao. Tushikamane kwa pamoja, tujenge familia yake Kristo. Maana ni furaha kwa Mungu tunapoishi kwa pamoja na upendo. Ni upendo usio na chuki ule wa agape. Tunaofaa kuonyesha kwa wenzetu tunaoishi nao. Tushikamane kwa pamoja, tujenge familia yake Kristo. Maana ni furaha kwa Mungu tunapoishi kwa pamoja na upendo. Ni upendo usio na chuki ule wa agape. Tunaofaa kuonyesha kwa wenzetu tunaoishi nao. Tushikamane kwa pamoja, tujenge familia yake Kristo. Maana ni furaha kwa Mungu tunapoishi kwa pamoja na upendo. Ni upendo usio na chuki ule wa agape. Tunaofaa kuonyesha kwa wenzetu tunaoishi nao. Tushikamane kwa pamoja, tujenge familia yake Kristo. Maana ni furaha kwa Mungu tunapoishi kwa pamoja na upendo. abagekomu ebache babagekomu bakoma
Va koranaki. Va kirigo. Pastor na batalingan. Ke como na gocha. Ekero pastor batalingan ni moiga. Pole asuko wakati shake wanagekumu mkiwa mnajiandaa kuimba. Ni wakati mwingine ningependa kualika wageni ambao wameweza kututembelea ambao ni viongozi wetu kutoka kwa station. Kwa sababu wanaenda mahala pengine wasichelewe, ndo nimekuja hapa. Tuko na Elda Machuka kutoka Riondonga station ambayo ni station yetu. Keumbu waje hapa karibu kwa sababu ya muda. Na kuna kiongozi, hawa ni viongozi watatu wamekuja hapa kwa sababu ya muda. Nikianza kuelezea nitakuwa ninamaliza muda kwa sababu watafanya repetition. Abana baraibaito ku station na wanagani mbalete asenchera ya bene. Umurayone uko represent abashiriki bonsi ya station ya Riondonga Jen Jack. Nimbugati protocol munanda abugati nere nko abono alete abagani abande. Karibu sana. Biamana pastor nande biamana ekiagera yegasingi yogokora asechi camp center chiao chianyosia district. We thank God for you. Bono aiga tuko na viongozi wa station mwenye anasimamia watoto ndio nitampa ili awasalimie, anaitwa Joyce Omboka. Awasalimu nyote mjambo. Halo watoto? Halo? Wameenda? Nago kireko bakaya ati asenda ikeyeiga na Nyasaye itono muyoto rendire ko last year to ikirichi kambi cyo mwaka oyo nigo to kumubori naenda to enga kiengia kotora omera nenga kiende next year 2026 Nyasaye karanje to kwarani naenda to teba mina asengenjo yechikambi to sereka yechikambi cha next year keraranje mbiamano Moses anyway. Nami na wasalimu. God is good all the time. Asante sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya makambi yetu, na hakika imesika moto hii kambi yetu ya Kayati. Mimi kwa majina naitwa Josephat Machuka Ondari. Kanisa langu ni Keumbu Central. Tena ni katibu wa station yetu ya Riondonga. Mungu awabariki sana, tuweze kutoa mioyo yetu na mali yale yote Mungu ametubariki kwa kazi yake. Mubarikiwe sana. Nami kwa majina naitwa Jane Jack. Nawatakia mema kwa makampu ya mwaka huu. Na zaidi ya yote, tusiendelee kukua vile tumekuwa tangu awali. Ase tuachire chikambi chonsi pi ange 29 batoira maiga. Na maiga yo na bondo chinga ese ngenjo toikera lanchi goro. People are running up and down, watoto wanaenda, lakini wale tuko happy Sabbath, happy day. Ama iganara ina baire ya abalisia aba pastor na viongozi wa kila aina kwa kanisa letu. Kwa sababu ya kwaya zenye zimekuja kutusalimia hapa, na washukuru kutoka Gekom. Ngine tunajuana, Mungu azidi kuwabariki. Na wale ambao wamekuja kwa hizi makampu mwaka huu, tujue ya kwamba tusibaki vile tuko kutoka makampu zingine za miaka ambayo imepita. Mungu azidi kuwabariki na muendelee na moyo wa kusikiza neno lake. Psalms 51 verse 10, kila mtu aenda asome. Mungu atubadilishie nyoyo zetu
ziwe mpya. Ndoba sakona kwa baige miaka yonsi lakini ebitoko kora kurumaega abiko bagechia balito weneta kolenta mina na saa tokonye ndiamono asengeje echinsa amaiga na baire bono nkoenda tole nyankororo nere kambiyo moeli totarachia eyale kwa be wiki eye nyasaye tigaba sesenia abagani bali bachete bali batigaleta tenena angesi moli. Wale wageni walikucha mwaka huu hapa. Karibu tafadhali, karibu kidogo tu hivi. Sitaki kwa sababu wengine wameenda kwa watoto, mwingine ndio yule anauza vitabu. Mwa sako tikako gole vitabu moko binyorande. Moli mwamanyiro gose no mwako yo biro lioka. Naende to tikakora nte etais ne sadaka na wakambi yamone kinya saa tokoleire abange mbalenge ekambi yaeta lakini mbayo bona bagenda kabisa ntoko barabaka Yesu ochire nyasaye tigato sesini tokole kelikero wanja kwae amina amen. Pastor asante na tiganya saa gendere kuna kubamenta egasimo kora tili nyororo lakini wacha Mungu azidi kuwapa nguvu. Wacha elda tuombe aombe na kwaya iendelee. Aombe na hao wageni wenye wako hapa na wale ambao wametoka. Naomba tuweze kusimama kwa maombi. Tiango tutende twensi asoko saba. Tusabe omochenu tatanya sao mondore goromono. Twakwira nerimbu ya mono na ande bya mona sencho bonge bo bya bwao. Bya mona sencho watu rende kuro mwako ori iko mwako yo twasore chikambi cho mwako yo 2025. Tarikende kiya twakorire watu ikiriga na sencho bonge bo bya bwao. Watu seni nabageni barure chingongo nye chense sencho linganeri. To saba kora ncho baseni. Nabo igo seni tato mochenu na bana ba twaganyire chikambi cha sama tukayonse. Dingana tura igwari nyaro tusikyange nesikiro kyao kyo banene. Buya mona tato mochenu aso sipya ya korekanira iga. Eko mitiene yare kubanga mangana ya. No morandi oboro kongoro iga. Nabo igo nichikwaye chitu chiajira sencho oto gwetera matera twawekira sama bokao. Byonse bye bitura bitokora tato mochenu twamaye naye watweire. Wono wacha kwao tia okore kikibagenderete na andikira abe byo tuomere chikambi cha 2026. Ikiara twasabire gwetera asobu ya Yesu Kristo mabori ito. Amen. Asetwaru abono iganke gati camp center. Naende noroche na abami notoleiga. Baba kwani rimbi ya more mwezi. Wanjani no buya, wanjani wakare Yesu weka. Wanjani boya, wanjani no buya, wanjani wakare Yesu weka. Montoyo yo
byose nazi bonyansi bosire emete byose nesi genaritigare tohaga chasamoruso uyandere yeso merindo yensene memengete gotobuwa wanchani wanchani nobuya wanchani wakare yeso weka wanchani nobuya wanchani wakare yeso weka. Amina. Wanchani bori wanchani wakare. Karibu sana singing nchi program yako bwatia. Tete kualika ni umonge na Alice Asextum niweke hii mic. Kama imekufa uniambie. Aha. Monge na Alice Singo chale tunaomba cha mchana ili tuweze kupata nguvu kuendelea na mahubiri ya jioni. Tunapoendelea katika ibada hii, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza niwe ni neno la uisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Iko sawa? Sasa. Na wasalimu wapenzi wa Bwana, mjambo. Tulianza hii program juzi. Na tangia juzi vile tulianza family life, tukakuja hamo, tuko tena women ministry. Tunaona maneno yanashikana. Ama juzi vile tulisoma juu ya wamama, tulisema a godly woman, good news about a godly woman. Tukakuja poma, akiwa sawa ni lazima afanya nini? Amjue Mungu. Na tena leo asubuhi tulikuja tukasoma juu ya family life, tena in the house. Hiyo inashikana mama pamoja na nani? Na baba. So tukiendelea katika haya maneno, kama tumejenga, unapata maneno yote yanakuwa sawa katika nini? Katika familia. Sasa katika ile familia ya mama ambaye she has to portray into people, ni kuonyesha kwamba Yesu yu ndani yake, kutoka kwa matendo, kutoka kwa yale ambaye anazungumza, na hata yale anayofanya nini, yale ambaye anatenda katika familia lake. Iko omukungu mwege chae nandi bworo kwase bikoro byae nandi bworo ki inakia abana baye batangasa embwe ya nyina gwetani buna nyina akote kieke bunali ekero gwatiririe ekioge niga egetunigo gyako ekioge gwetani keri kieke gwetanie ekioge kianga kora kieke kiaringe kunyako bakegetieri. So ayo mokungu ekero amangana maya gosoka korume yao ni gakworokia matunda yara maya gwetaniri gesije keri asoka nande kiakora kieke kiaruruka. Bono eketuti tukurigereria omukungu omumaite Nyasaye ni gakoba vingine vinakuwa kubwa katika familia yake, lakini kusolve haya maneno yanakuwa rahisi kwake, yanakuwa kama sio kitu kikubwa kilikuwa, lakini anakisolve kama kitu ambacho kilikuwa very simple. Pata pengine Bwana ameenda mbali na familia yako, utasimama kwa mlima uanze kutangaza Bwana ameenda leo? Ukisimama kwa mlima ukianza kutangaza kwamba mama ameenda, kwa hivyo unaanza tena ku attract maneno tena mabaya kuja kwa familia yako. So treat the things that which are big, treat as it is. Wewe mwenyewe unaweza kubeba hata kutoka kwa nini, kwa kidole chako kimoja. Na wakati mwingine
kuwa mama amka mkutano wa kijiji. Wakati jambo liko kubwa, unapata okonyara bakungu na baba ataka kuiria terasa mangana ama sinini. Wanyano mukungu jire siko yenyoma. Does the Bible tells you so? No. Mama kama wewe ukiambiwa kata kauli ama judge this thing, how can you judge it? Unasema kwamba ni kwe kanisa na ndo machoro rolio machoro Nyasaye. Iko kwa kwani mno mukungu mangai. Utakuwa umesurisha jambo kama mama ambaye yako na hekima. Iko kwa mawadana ki onye mukungu yeye kanini pengine atatupatia suluhisho lililo sawa. So kwa ile character ambayo you have portrayed yourself, unapata umepatia jina kanisa ya mama ambaye ako na Mungu amo ndani yake. Na mwanamke ambayo na ako na hekima ama ako na Mungu ndani yake, omukungu oyo tanya gosinyukwa Nyasaye libagalie litangani. Huyo mwanamke hawezi kushindwa kupatia Mungu nafasi ya nini? Nafasi ya kwanza. Kuna Nyasaye libaga tuombe, hebu kwanza tuombe. Wanaenda kutafuta mama mwenye anajua kuomba, mama anakosa. Lakini wanasema kwamba Nyalebe simama kutoka hapo, hebu ufanya nini? So at the time hata ikiwa ni wewe peke yako umebaki, you cannot be ashamed in the promises of God. Uwezi kushindwa kabisa. Kuna promises nyingi Mungu ametupatia. Ukiwa katika kijaka mahali penye hakuna mtu umepata abakungu bale bunabu nabo bakane irigo toka se ase kwerende ase tole ase kitabu ya First Timothy woman should be pure and faithful. Juzi tulisema kwamba pombe inawafanya wamama wengine katika vijiji hawana heshima. Unapata mtu anapokunywa ama anapoendelea katika vile vinywaji, iko konyora akero mukungu atindire tariko nyaragweta kwa babu no mukungu igagwetenera kwa buna gasaka na gakeiga kakunya gweta na tananiguga. Yani ibirengere bya moke mpaka kamana kalikara adolescence kama kwa bona kinaka bononka omumete Nyasaye should be pure and faithful. Hebu tusoma hicho kitabu. First Thessalonians, wa Thessalonika wa kwanza. Hakuna Biblia? 4:3. Yeah. Biblia inasema ya Mungu ukona kuko kanikuwa Nyasaye. Kutakaswa kwenu. Asobo. Kutakaswa kwenu. Wachenwa. Wachenwa kwenu. Mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika mjua Mungu. Amina. So mwanamke ambaye anamjua Mungu katika rovasi limetuemisha kwamba tuwe watu ambao tunajisimamia katika zile familia zetu. Ntumete chale ibi ntombiro bike bigweta bikoso hasi chinyoma chieito. Kero gendo magakoso kaisiko na gwata kokora na kieke. Omuminya kikurumega. Gwata mutu are competition yo kora kieke. Yo komenya. Ingoko tenene ogora tenene rengabuya. No musacha uso no mukungu. Ayabuya no musacha uso no mukungu. Unajua mwanamume anataka nini? Anataka heshima zake. Wana kirora nyonga umukungu osangiru nabasacha ikomi. Musacha ingu nyarago tena sabasacha si wakati ulikuwa unaenda toara. Ulimbi wache kwanya watu wale mashapiki ya manga mangi. Lakini kama wewe mwana usherati, nyona umukungu na nyona umukungu musherati akitembea na bibi ya bwana yako, utakubali kweli? No. Kwa hivyo mtu ambaye anastahili kusimama mwanamke ni nani? Ni mwanamke. Kumbuka kwamba hivi wakati mke umefiwa na bwana yako, kuna siku ambaye pastor atasimama ambie bwana, kama ni bwana amefiwa, amwambie kumbuka bwana yako ako mbinguni. Umesikia hiyo kweli? Iko kote iko masa mukungu yega Nyasaye ona kote kieke. Nyasaye nero rabu. No nya toko nyaro gosibichi yanga. Lakini kwa ekera wate go Nyasaye nero masacho, ekene Nyasaye nero ole manyara. Na no tegete otenene buno mukungu tukue. Now,
when you are a godly woman, you are a homemaker. You are just like a flower. Shapes. We have different colors. And we have different what? Scents. As a flower, as a shape, as a scent. And also, that we have other flowers which are medicine in the family. As in the a woman as like a flower. Na bwenda kuligereri japo kuna other flowers which are stones abakungumbara bagutenda bakora keke baika, but a godly woman ntos korenge sicha kirke bwate bibwata magu. Let be like ebisicha ebichi nyane chinjoke aka chinjoke chigocha ngomigerija aronga kora migeriji nyana asige siche kibwate ikebwata magwa kiara kora keke kiara. But now, what we are talking about, about the godly woman. Omokungu okaleta mangana mayasa alivyo, sindio? Hata vile huyo mwanamke ako, hata mtoto wake pia ako hivyo. But now, wana otokota a godly woman, no mukungu obwenta koba faithful and biwa. No mukungu obwenta kotwara koba kind. Mukungu obwenta koba kind. Ase kitabu ya Tito 3:4 ngo tutebikiare nga omukungu iniga bwenta kokora kieke. Niga bwenta koba. Akora kieke bakwega kurwasare. No mukungu yo niga mumanye tororio, niga mumanye Nyasaye. Japo we have a great controversy, but we have to stand firm as a women of God. Now, ekere Sara nyote challenges kurwa sarenge Nyasaye kamurangeli. Kakuwa mwanga katika mahali pale ambapo walipofanya nini? Ile inji geni walioienda. When we are talking about Deborah, the mighty woman in the book of Judges, ikakokora amangana alina ikakobatebinga omukungu muyaga kurangeligwa otemwa na nyarebe. Ni wewe church. And those women in the church are the women who reads the Bible. Are the women who follow God's instruction and command what? Of godliness. Now, when Esther was, Esther risked, Esther, mwana oli muswati olia, akariski kogenda senyombelia, akachikoba. What did Esther did? Esther igaga akariko motebia omoruoti ngainchene gesabachia chimbabachia. Wakati Esther alipofanya hayo maamuzi, alipokuwa anatambua kwamba yeye alikuwa Mhibru, igaga kuna mbawa zake. Yani akamworokia mapenzi ambayo hata alengonya akabaga akora kike kako mulusi Esther anya akabaga akora kike kako ruasa wokae. Na wewe katika lile familia yako ni maneno gani haya ambayo umeyaweka katika familia yako hata bwana yako akikuangalia naona kwamba hawezi kukupoteza? Ara nyako bakaga tano mkungu anaye amutigana. Gose ara mutanga naye kusema kwamba huyu mwanamke afanya nini? Aende. Sasa ndio tunaambiwa kwamba Esther alifanya maneno gani? Alifanya maneno makubwa mpaka Anania akafanya nini? Ni Mordekai aliangamia ama ni nani? Kwa sababu alikuwa anataka kupoteza lile nation ya nani? Intubuna bakungu. Ntubuyanda kule outside wanaangalia jinsi tunavyokuwa katika Ukristo wetu. Omukungu ayo monaro. Mwanamke ambaye alikaa nje. Muona kwamba yeye alikuwa na keti katika lile geti la huko mahali pale huyu mwanamke ambaye tunaongelea ni Rahabu. Rahabu alikuwa na keti katika nini kwa geti akifanya nini akikaribisha wageni waliokuwa wanaingia wapi? Wanaingia Jericho. Na huyu mwanamke tunasema biashara yake ilikuwa nifanya nini? Ni ukahaba. Lakini this woman alikuwa anafanya nini? Alikuwa anajua, yani akaweka masikio yake kujua wageni ambao wanaingia na wageni ambao wanatoka. Na pia kufanya historia watu wengine vile wamefanya nini? Vile wanavyoishi. Huyu mwanamke ndio tena tunapata anakuja kuokolewa katika lile taifa ya nani? Ya Jericho. Na wewe
Wajua kwamba kuna watu wengine wanataka kuokoka kwa sababu yako. Kwa hivyo sisi wamama tunastahili tufanye nini? Tukue na mfano mzuri. Watu watambie maneno mazuri ambayo Mungu anafanya nini? Anatupigania. Na ndio sababu watasema kwamba huyu mama mwenye hapo kanisa. Kweli juzi tulimwona akifanya nini? Akianguka. Lakini hakuanguka. Ni mkono wa Bwana kweli uliingia katika ile familia. Na mimi nitakuaje niingie katika ile familia? Watu wanaanza kufanya the studies kutoka kwetu. Iko ntubwari n'ingenjo yoko baba Kristo. We have a value to be Christians. Not only being a Christian, but we have a value. Tuko na dhamana kubwa ya watu kutoka nje kufanya nini? Kutusoma sisi kama wa Kristo. So na huyu mwanamke ambaye pia naye alikuwa Mary wa Magadara, naye japo alikuwa mwanamke ambaye alikuwa kahaba, lakini tunamkue nafasi yetu katika kanisa ama wachukue nafasi yetu ya kwenda mbinguni. Sisi tuliomo kanisani tufanye nini? Tuanguke. Iko ndo sasa kuna kolege ya bakungu so that they can follow your ways. Mnaona hivyo? Intudi tutoko gera bakungu baresi kubanya ko bakora keke bagonjoka so that we watu wengine ambao walifanya maneno mazuri, those who are widows, ni kina Ruth ekeraigera kurwa singi namwita Ruth ekeraigera kurwa Mungu mimi ninaongea Kiswahili kwa sababu ya nimesoea Kikisi sana. Ruth wakati alipokuwa anaangalia jinsi mama mkwe alikuwa anafanya maneno, alisema kwamba mama, hata kama mzee wangu amekufa, siwezi enda nikufanya nini? Nikuaje. Watu wengine wangapi waka hapo nje, mayatima, widows, ambao wanataka kufanya nini? Kuangalia huyu Mungu wako ambao unamwabudu ni nani. Ndiposa wasema kwamba wacha hata sisi Mungu wangu. Na sawa na abantu banyalewe na baro abantu bale naki. Si ndio? Iko huyu mama ama huyu msichana tunamwona kwamba alichukua Mungu wake, alikuwa anafanya nini? Anamuomba. Iko na intumbarora hapa kanisani, wanawake ambao wako kanisani. Wengine ni wajana na wengine watoto wetu ni mayatima. Wanaangalia nini? Watatoroka kutoka kwa kanisa kwa sababu hawana mama, kwa sababu hawana mtu wa kuwalea, waende nje na hira hali tuma hapa kanisani. Hapa kungu bali abanene katika ile vile tulisoma hiyo kitabu ya Tito, ati wa mama wakubwa wafunze wa mama wadogo na mayatima waliomo ndani jinsi ya kumfanya nini? Ya kumjua Mungu. Ikine reli enteke na tutigira ase libaga linene tutigira ase kanisa buna abakungu. Iko kwa John 15:16. Yohana 15 fungu lake la 16. Yohana 15 fungu lake la 16. 15:16. Nichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amina. Mungu alituchagua mara ya kwanza. Sio sisi tulimfanya nini? Tulimchagua. Lakini tulipoingia sisini mwake, sasa Mungu anataka tutoe matunda yaliyo nini? Yaliyo mema. Matunda ya kulika. Sio matunda ambayo ni machafu. Ni matunda ya kufanya nini? Ya kutamaniwa. Matunda ya watu watamani wafanye nini? Wakule. Iko obo Kristo bweto mbole ne dhamana nene. Obo Kristo bweto ni muganeiri tuleta watu ndani, watu wamjue nani? Wamjue Yesu. Ndipo Yesu apate nini? The harvest. Harvest ya kupeleka wapi? Ya kupeleka mbinguni. So, we have to ask the Holy Spirit so that it will guide us. Sisi wenyewe Holy Spirit kwanza tuingie ndani ndio tu na moyo kwa ngenda. Mangana itaji tibu ya.
noena bangina muigwete buya nchege ntona pikyo mungina tabana ki ama uga ndako mesema wa mama ni kama maua. Kila maua iko na kala yake, kila maua iko na harufu yake. Tafuta harufu yako, tafuta kala yako, uifanye ikuwe safi kwa boma lako. Before tulete kipindi kingine, kwaya ya Township Church Choir. Mimi na hadithi na mgeni ambaye ako mbele. Tuwezi acha pulpit kama iko hivyo tu. Kwa haraka sana kwaya ya Township wakuje ili tupate mnenaji mwingine. Akichelewa kidogo Gekomu. Vile anachelewa hivi kidogo Gekomu waingie. Wakimaliza hivi vile mnaona wana dalili ya kumaliza Gekomu.
Sema neno nipate kuinuka tena, ulivyosema pale kwa Lazaro. Sema jambo ili nione, sema jambo moja. Sema neno nipate kuinuka tena, ulivyosema pale kwa Lazaro. Sema jambo ili nione tena, kama pale kwa Bartimayo. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kuona, nipate kuinua maneno. Sema neno Bwana, nipate kubadilika. Sema neno moja Bwana, ni tena. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kuona, nipate kuinuka. Sema neno Bwana, nipate kubadilika. Sema neno moja Bwana, niangaze tena. Sema neno nami nipate kupona. Neno moja kama kwa mwanamke aliyetoka damu kwa miaka mingi. Sema neno nami nipate kupona. Neno moja kama kwa mwanamke aliyetoka
alisema jambo akapona. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kuona, nipate kuinuka. Jambo moja na Bwana, nipate kubadilika. Sema, sema, sema neno moja Bwana, niangaze tena. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kuona, nipate kuinuka. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kusimama tena. Sema neno Bwana, nipate kubadilika. Sema, sema, sema neno moja Bwana, niangaze tena. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kuona, nipate kuinuka. Jambo moja tu Bwana wangu, nipate kusimama tena. Sema neno Bwana, nipate kubadilika. Sema, sema, sema neno moja Bwana, niangaze tena. Amen. Ma bono korosia basan bia apa saembaro ba South Kenya Conference. South Kenya Conference Youth wako wapi? Where are they? South Kenya Conference Youth wako wapi? Deisi bakwane range rugeri bako yuko. Akai wakaka bali bono maiteke bantu bakwimuka ngora yugo sina bakaka mbati aendu ande no bocha kwa chinchi baiga. Tutapatia wimbo nafasi wapate kuimba ili tupatie mnenaji nafasi. Eba saba. Karibu sana kwa wimbo.
hii ya nyimbo za Kristo hizi, mimi nimenunua 300. Unaendelea, ulimwengu unaendelea kudhoofika na mambo inaharibika, hatutakuwa na hizi vitabu. Tutakuwa tumebaki na photocopies. Kumeregea. Wacha niulize swali. Can you sing number 14? Haya. Sasa sikiliza. Sababu ya kufanya hizi nyimbo zikuwe kanisani ni tuimbe nyaeni tarehe ye. Kiongozi wa visiwani metabone ekono mole nde tatu makuchimwino. Nama metabone ekono mole nde tatu makuchimwino. Nama tenganera next tingo chiera. Ninaomba kwamba tuweze kuzingatia uimbaji ulio sawa katika kanisa zetu. Tuweze kuimba umetoa. Pastor hujai patana na hao. Wakijua kwamba huyu amebeba Biblia atapita na huko. Kuomba update. Ikikuupdatea kama sasa zile nyimbo za Kristo. Niko na moja hapa. Haina nyimbo zote. Ukiupdate inakata pata kwamba huna ujumbe wote. Kwa hivyo kwa hii ni shilingi 300. Pata kitabu upate maarifa. Hivyo naomba kwamba tuweze kufika mgeni wetu wa publishing. Aya, asante. Mwenye ametoka hapa mnenaji alikuwa anafundisha juu ya familia. Kuna kitabu hapa inasema marriage a covenant not a covenant. So hii kitabu ukisoma ndani utapata maarifa. Vile umesikia kusoma vitabu ni kupata maarifa. Ama utege pomu teguka baadaye. Kuna kitabu ingine When Love is Gone. Hata kuna hiyo maneno. Kuna ingine wamama nimeona hapa wametengeneza kitu mzuri na story zao ni siko vizuri. Mama wa Samaria akipata uchumbe alikimbia kwenda kuambia majirani injili ya Yesu. Kwa hivyo hii kitabu kura yenye umekataa kukura uwezi kuchukulia wenzako wako hawana chakula. Kwa hivyo hii kitabu inakuwa ya kununua vitabu. Sasa sichaona wenye kayati hawachachukua kitabu ya kanisa. Wamama Edith, ninaona hapa ulisimamia wamama vizuri. Ufanye nini? Uchukulie wamama kitabu. Mkianza kufanya hiyo handwork yenu ya CPC, mnasoma neno kwanza. Si ni vizuri? Sasa hiyo makundi yote vile mnasema event ya kuchukua kitabu. Kwa hivyo wanayuti unachua ndio kanisa la kesho. Sasa sijui kama wasee mkiseeka, sijui kama mtatoa wasee wengine wapi. Mimi sijaona wanakaya. Corona ilikuja, watu walikuwa wanatia maanani kwa masomo sana. Watoto wanaambiwa kama hata Saturday jioni kimbia, na kama makambi yamewekwa kando na mnachukua watoto tuition, hivyo ninyi mnataka. Simulisikia ugonjwa mwingine mitokea karibu. Kama muwezi kuleta watoto kwa kambi, wanayuti wasikie maneno, muwafundishe wakwe wanayuti wa kesho. Na wakaribisha kwa mesa yangu ya vitabu. Asante Sister Pamela. Tunaenda kwa mbio kwa sababu ya muda na tumebakisha kipindi kimoja hapa. We want to pray. We invite our speaker wa education shortly, then we'll have some word from our visitors. Umekileta kwa njia iliyo sawa na kwa wakati mwema. Tunaomba Mungu wetu kwamba utusaidie nasi tuweze kupata kitabu ili tusome tuweze kupata maarifa. Mbele ni kipindi cha elimu, tuelimishe Mungu wetu kwa njia iliyo sawa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kabla ya kipindi habari siwezi kanisa chigesa tonka ibali. Habari sibaito beji kanisa isa tonka ibale. Bia bona my elders na mapema singe njire kipindi kia publishing
naona rocha kusabanga toteme sana tukimaliza vipindi vyetu vyote mweze kuona mama Pamela torigereringa kitoko ikirego na kike na bwate. Habari ya jioni. Sasa tunaenda tu kuona mambo ya SM. Yule msichana amesha tufundisha mambo mengi tangu kisemi toka ibukucha chagete korwase korwarali. Tufundishe watoto wetu, watoto wetu wafundishe watoto wao. Si munaona inaendelea? Tuorokereria abana boro igoji semi chinya kogenderera. Tusome kitabu cha Deuteronomy 6:6, mtu anisome 5:6 na 7. Kumbukumbu la Torati 6:6 hadi 7. Nasema, na maneno haya nitakayokuamuru leo na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. 8. Neno la Mungu ikae na watoto wetu wakiwa wachanga mpaka wakati mtoto baba yangu wataendelea kunifundisha mpaka watoke waniache nikifundisha wengine. Tumisikizana. Torokereria abana baito, abana borokereria alivionsi. Ebyo ina ejikoro kuchisemi. Tukiachia njiani tutaacha watoto wetu wakienda na mguu mmoja. Kwa njia ingine watapata elimu ya shule, wakikosa ile ya Biblia watoto wataenda tu na mguu mmoja. Mtu akienda mguu mmoja nitafika. Tunaacha watoto wetu wakitembea kwa mguu mmoja. Kwa hivyo tukipea watoto ni maitaba ngina nkoro story chapati. Nkoro story mandazi. Kugorora tura bana baito chikwa tameroni twabogoli chinene. Watoto wakiona wanafurahi. Tuwape na neno waendelee kufurahi kwa neno la Mungu. Tumesikizana? Wazazi bana bali bara abake wako na watoto wawili ama mtoto mmoja. Wako wapi? Muinue mikono yenu juu. Mtoto mmoja ama watoto wamekuwa wakubwa kama mimi. Mimi ni mtoto kwa wazazi wangu. Wako wapi? Hakuna hata mmoja hapa. Wako wapi hao wazazi? Hakuna hata mmoja hapa. Sio inue mkono tukuambie kitu. Sawati anapewa ndio hii. Wewe uko na bahati. Wengine yamewapita. Bahati uko nayo, mpea neno la Mungu. Unampea namna gani? Njia ya kwanza, jioni mkiomba, mnaambia mtoto tunaomba. Hata kwingine akiendelea kukua mkubwa, huyo mtoto atachua kuomba na atakusaidia. Akichua kuomba, sasa ameanza huyo ukianza naye kama mama Musa alipewa mtoto wake, mnajua hiyo story. Si mnaijua? Alipewa huyo mtoto aanze kulea. Mmesahau ama mjui? Miaka 12 alikaa na mtoto huyo, miaka 12 tena akampeleka kwa tu aroro. Ile maneno alipewa kwa hii miaka 12 ilimsaidia kuwa mtu wa maana. Ni mtu gani? Biblia mega oraeta ba Israeli. Aya yote alitoa kwa mama yake. Uvumilivu wote alitoa kwa mama yake.
Na wakubwa mzidi kuombea watoto wenu, kwa sababu wameingia kwa hatari. Hatuna hatari kwa hii dunia, inaelekea mwisho. Na watoto wetu kingine, kuna yule wa women ministry omonginoria atuegere tiga tobe torch tuwamulikie bali wanaenda taendelea kumulikira abana baitase bagocha muna tubatigete maega vile tumewaacha watapotea. Kazi ni kuwasomea neno la Mungu, ndio itawasaidia. Igo bangina asetole twechandera abana kitabu ekigia ngina bwegerio omwana enyaruka chokoni amanya muna korosi endagera omochando ororekanire abana bagosoma ebitabu bioka barigereri chisimi chioka. Nani umetengeneza kwa hii dunia moise kongenjo kikwaro sirio gwesa kabya utamaiti korosi endagera ogwesa utamaiti nonya ne binto omogaka aganetia korero omonto nyomore very beautiful. Echa erosi tamaiti komigisia mabera na amache twegeria abana baito bamanya gokore binto bya chokoni nanya mogoseka abange babo mbamaiti inge muna chiruseji kana watoto wapike chakula na we ukule na bwana akule ya watoto toko mumacherie nyangi omaitenga no monto kwarwa talibogaki. Enda naye bana bwegere muna chaba chikoro ngai kuarenge ulikuwa wapi ukufundisha huyo mtoto? Wasasi wazee mnapenda wasichana kuliko wavulana. Fundisha huyo msichana unapenda. Alikuwa analipa karo, alikuwa anaangalia makaratasi yangu na kila kitu nikasoma. Wazee vile mnapenda hao wasichana. Tena waelimishe kila kitu upendo wako. Hata kiboko Musa hawezi piga msichana. Anasema msichana wewe ni mzuri. Mama akianza kusema umekosa, anasema acha huyu kwa kanisa. Tuachorira abana bara abana bande. Ngai bako baira. Samani tulikuwa tunafundishwa na watu wakubwa. Ndio walikuwa wanasimamia vijana. Walikuwa wanatuelekeza kwa njia hii na hii tukakuwa watu. Lakini saa hii vijana mtoto wa miaka 18 wengine wanaenda wapi? Si watamfuata, akianguka nao wataanguka. Sasa kwa kanisa mauga raba sae tonyore abarai ba mambi onye taliba ntobwa tiege saku nande munakiaerire nande romongino yo manana no yo kongeti aso kwege na korwaro mosae bakamuna mumuro chare kanisa tali yo chete gaetera nande ngatwa machorire ngaki ngane ro koraba sae tako bataiba tere chinsamo nganga to batebiga ekanisa yaito egendo kende ya gatatu kegocha kiskuru tu abekira abana baito kiskuru omwana oetabia orange manini 390 Nyabururu ni skuru gani ni shule gani ya Katoliki naande tena kama hawezi kuwa saa hiyo atatoka apate mtu wa Katoliki amuchukue kwa sababu ameona uzuri kwa ile shule alienda si ndio amesoma mbona akoenda pi asengenje miaka si ndio amesoma mbona akoenda pi asengenje miaka ne obaino mu Katoliki taiba asengenje bagonkeli chinsa toga endelea kusawalikia mambi atuna tuwaombe usiku na mchana kama sivyo
abana ngo to abara ibu bakotige kanisa okorengera mpaka pure abanda ubago tarabusa igabwe taoni ande no muntu asomete tosabira abana baitu to baesemye isaine kabago cherusa na bonde ng'anire naye mobo sembwa omuno moibori tubwete chibe chiengenjo nakobwa mona Nyasaye oito katokora chikambi echiga togenda tochenjeti ngina to kumingana ki na baenda negenteke mabuna bono kirina unga twegeri korosia abana baigera korosia chae nyinge nentambe due to public demand ndete ko kururi baga aba gakaba kayati one song allow from there mtaniruhusu vijana wenu waimbe wa township vijana alafu advancement ya kwaya mwatera da baba siwaoni na wako tafadhali youth wa township ya kare tuate abatoko te babwire tukipata Virongo youth zipo kuna hizo nyimbo 6 Sabato kwa mapema nyimbo 6 Nyosia 1 nyimbo 5 kwa sababu mko wachache obaya ngane moya moika egere batwakiro kweli na aru mugaka musani one na ndi jirani yane gosoka bono aba tengo mugaka umache Sabato tusangamu rora mabajire bonsi bibatabire Sabato no tukaramo
Aliyeenda kuniandalia ili alipo Yesu na mimi wepo. Mji huo hauhitaji jua wala mwezi, usiku hauko pale, na kwamba nikafike pale kwenye mji ule wa Yerusalemu. Aliyeenda kuniandalia ili alipo Yesu hauhitaji jua wala mwezi, usiku hauko pale, utukufu wa Mungu hung'aa pale, naye mwana kondoo ni taa yake. Mji huo hakuwala, tutakanyaga jiji lile kwa utaratibu wa vinubi na zeze, na tutaimba na kuzunguka ile meza kubwa na pambana ili nisikina taabu. Tena mji huo unapendeza, njia za dhahabu, meza ya kioo, tutatawala, tutakanyaga jiji lile kwa zeze, na tutaimba na kuzunguka ile meza kubwa na pambana ili nisikose. Kweli si kwetu, japo safari ngumu na mitego mingi njiani, lakini tufike mbinguni kwa Baba juu, ambapo hakuna shida na mateso ya mwovu. Dunia ni ndugu, hapa kweli si kwetu, japo safari ngumu na mitego mingi njiani, lakini tupambane tufike mbinguni kwa Baba juu, ambapo hakuna shida na mateso ya mwovu. Mji huo hakuna vifo wala maombolezo wala dhiki na taabu, tutaimba na kuzunguka ile meza kubwa na pambana ili ni huo. Hakuna vifo wala maombolezo wala dhiki na taabu, hakuna vifo wala maombolezo wala dhiki na taabu. Tena mji huo unapendeza, njia za dhahabu, tena mji huo unapendeza, njia za dhahabu, kabuka ile meza kubwa na pambana ili nisikose, ile meza kubwa na pambana ili nisikose. Hakuna vifo wala maombolezo wala dhiki na taabu, hakuna vifo wala maombolezo wala dhiki na taabu, tena na kuzunguka ile meza kubwa na tena na kuzunguka ile meza kubwa na pambana ili nisikose. Hiyo kwaya iko na mtu mwingine anaimba hapo, akainge serious. Mwingine anaimba hapo, akainge serious.
ayotako wendera gento no banjari bogaleire no banjari bogaleire bamito twanjale oi como yo twanjale bamito twanjale amore no te vire twanjale bamito twanjale. Lakini nimeambiwa kuna wageni ambao wangependa kutoka. Lakini nimeambiwa kuna wageni ambao wangependa kutoka. Wageni, nasisitiza ni wageni ambao wangependa kutoka. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee ndio kutoka. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee ndio unavipata tu. God is good. Ngokuwa na kile mwewe. Siku moja mnipee hii ni upile nayo. Happy Sabbath. Pia miongoni mwetu tulikuwa na kiongozi wa Adventist Men, tuko pia na Adventist Men, so sijui kama Kareba kwa around. Ni kama pia ametoka kidogo. Hata Biblia inasema kwa boichire boinageire nae wakorangagi bia mono. Timu ya Birongo marasaga ya mono nyasaba sinimono. Wono timatie se divina agenda. Na chisobo divina bon timatie se mwera divina. Na goikare kura mnyoka nyombara kwani abantu. Divina ngaya gwacho kwa na ora kwane bia. Kia eranse na tuacha. Wono gakonya gocha igo na bonta getengya ningambia mono abaga kaba kanisa ya Kayati. Ya saba seni. Morischo sina kororaria. Pastor baga na basani baito. Ento otonyo gosabanga mutu amboke nento abaga kagaria egeto abakongwa sogoterno na umo kuruta buyega amangana gosobia kamiri igorende madam divina atara kwana abana takante abenga umuraibu abasae muna yasaba seni madam nayo gukura yasaba seni asarume muna gotenaria nsemo sarume tenagari inuna basabari bago officially tenagari abega na madam divina na masekretari tuweji kwa echi na ane kaswaba no ga mugwanja bakwanega wana ntoko ga no gorari moto apanda kiona bana banyasaye nanje tigamba kwani bwairire buya mwensi bia mono bia more naende bia mono twabeire no mogoko mono ekero na rwete gaiga kanisa ye yare ngororo igo nago kire na intunga twachire kanisa yanka incha serieta yama yekere kambia gendrete nyasaba bwatesi mokore buya igo twagokira so kwarigani mwatwarigani mwaturageri twatebire ngambia mono nyasa Sabat ntare kubekerweke mware koba kena kina inche na bekeru nchie tuamanya no buna natie ka gukwana kale nchega iga okorange komachiko banka na ande naki because as settle more than 3 people yeah. Oh no. Ai nyatige. Buya mono. So my buya mono.
So my sister Pamela. Nero manno mabatata. Buya muli naende. Ga kino nchintali gucha kwa uli baga nali gucha kuwanja. Buya mon. Wono inche tato na sante karibu. Buya mono. Etokuru machoga. Aliasto ukoiboru kwa gwensara. Buya mono. Wono tumeshukuru sana. Asinge choku muna mwatoka ekambie kuchaka next week. If you feel moche gekomu na omogocha, you are welcome. Usani witu uchake rororo. Aye bakorete kakiseito Birongo. Birongo Township, it's a Sabbath school. Ntora abakanisa. We are under Birongo 2. Mwaralero twaroseri gutaro mwera kaya tikere eya Itase district etwacharera buna bagenda into babene angantu abana ino wiki ngima ntwa kwantera mu bayintu abwate sabali gete wiki lakini Birongo Township kaya ati abakonya igoka kaya ati atokonye twanyorra basani nabo kaya ati buna barabasani baito banyosia tu youth asenga kye nera kwa ni umusangirekano. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Mbuya mono nabo tujitwa aba bayenge igo ntuli batambi. Bya mono abageni baito bali bako yanda mbalenga tu. Ningependa kuwakumbusha ifuatavyo. Kesho ni siku ya mwisho ya makambi. Kama ulisahau kuleta sadaka yako, iwe ni pesa, iwe ni kesho. Tena kesho report treasurers wa visiwani Kayati Ekonu mutatoa ripoti zenu kesho. Kwa hivyo kama wewe kama mshiriki report kile ufanye hivyo kabla ya kesho. Alafu kesho on duty pia nakumbushwa kwamba Adventist men na wengine project zenu hazikuonekana leo, mtaleta zionekane. Alafu pia kesho pale jikoni on duty tutakuwa na visiwani. Pulpit management ni fupi, kwa hivyo saa 2 kamili tutaanza, tutamaliza. Alafu on Saturday kaya tutajipanga pale jikoni, tutakuwa na wageni wengi, kwa hivyo mjipange. Our deaconesses and deacons Saturday na kesha, alafu tutaendelea. Tasimama pastor ombe. Tuanze kipindi chetu cha wageni ndio peke yao wataruhusiwa kutoka tane. Wageni ndio peke yao wataruhusiwa kutoka tane. Tunakuomba ya kwamba utuongoze. Wageni wetu watakapoenda Baba watunze. Wape safari njema. Ajili ya kesho. Asante na Mungu awabariki. Tubariki kwa baraka zote.